Hallelujah. Hallelujah to Mungu. Ningependa kuendelea kuwakaribisha wote kwenye ibada ya kufunguliwa ya usiku wa leo. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Roho Mtakatifu aliyetukutanisha mahali hapa. Mathayo mlango wa 8 mstari wa 8 hadi wa 9. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, askari chini yangu nikiwaambia nenda huenda, njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Baba Mungu, tuma neno lako siku wa leo, neno litakalozima nguvu zote za uovu kwenye maisha yetu, neno litakalovunja vunja na kuharibu kufuli za shaba na minyororo ya chuma, neno litakalorekebisha kila palipoharibika kwenye maisha yetu. Tusirudi kuwa kama kawaida tena usiku wa leo. Naomba hayo katika jina la mwana wa Yesu Kristo aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa. Amen. Basi kwa heshima na taadhima, ningeomba nimkaribishe Baba Askofu. Karibu sana usiku wa leo. Kwa Mungu kusema yatakase kwenye kweli, neno lako ndiyo kweli. Basi moja kwa moja tutakwenda pia kuweka msingi wa maombi kwa ajili ya somo letu leo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya ushindi wako na kwa ajili ya nguvu zako. Asante Mungu kwa sababu neno lako linatutakasa, neno lako ni kweli, neno lako ni nia. Tunatakaswa na kweli yako, tunatakaswa na nguvu yako, maana umesema ututakase kwa hiyo kweli, tusafishe kwa ile kweli, na neno lako ndio kweli. Nami Baba ninakushukuru kweli yako Bwana ikafungue maisha yetu, kweli yako katiweke huru katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umekusudia kututakasa kwa ile kweli, na neno lako ndio kweli, katika jina la Yesu Kristo ninaomba haya nikiamini unatenda. Amen. Basi watu wa Mungu, niwakaribishe tena kwa mara nyingine. Kama mnanisikia vizuri, niwakaribishe kwa ajili ya ibada ya kipekee sana leo. Mungu aliyetupa nafasi, aliyetupa afya njema, Mungu anakusudia tuweze kujifunza mapenzi yake leo. Kama ambavyo nilikualika na nikakukaribisha kwenye somo letu la leo, tutajifunza mambo mengi sana kuhusu matatizo yatokanayo na laana. Tukasema tutaangalia sana kwa bali ya hatari ya mtu kuishi kwenye laana bila kujua, na tutaangalia pia aina za laana, tutaangalia nguvu ya laana inavyoweza kuzuia usifanikiwe maisha yako, jinsi laana inavyoweza kufuatilia kwa nguvu na ikaleta maisha ya mateso ya maisha ya mtu fulani. Yote atakwenda kujifunza siku ya leo, mpaka maisha ya mtu yawekwe huru kweli kweli. Ninajua Mungu ana makusudi sana tujifunze mambo haya leo, kwa sababu kila siku inayoanza inakuwa na kusudi na Mungu na imepangwa na Mungu. Basi tutaangalia kwa habari ya hatari ya kuishi kwenye laana bila kujua. Angalia pia laana zilizo sirini na jinsi laana inafuatilia mtu.
Mtu wa Mungu, tunapojifunza somo hili la kuangalia laana bila kujua, ni kweli iko hatari kubwa sana kwa mtu kuishi kwenye laana bila kujua kuliko anaishi kwenye laana akiwa anajua. Mtu anaishi kwenye laana bila kujua ni mwepesi kutoka kwenye laana, kwa sababu anaweza akatubu au anaweza akaomba au anaweza akaivunja hiyo laana, kwa sababu ni laana anayoijua. Anaweza akaomba, akaivunja, akaishughulikia kwa sababu anaifahamu. Lakini kuna hatari kama mtu anaishi kwenye laana bila kujua, lakini anaona tu matokeo fulani kwenye maisha, anaona matatizo fulani kwenye maisha, anaona mambo hayaendi, anaona vitu vinaharibika bila kujua sababu nini. Ziko laana ambazo zinampata mtu bila yeye kujua, na ndizo leo tunakwenda kuzishughulikia, na hakika yake Mungu atafanya jambo la kufungua maisha yetu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tutaangalia tafsiri ya neno laana. Tafsiri ya neno laana, laana maana yake ufe. Laana maana yake ufe. Ndio kuhusia somo hili kipindi cha juma kidogo kwa fupi. Lakini laana maana yake uharibikiwe. Laana maana yake mambo yote mabaya ya kupata kwenye maisha. Laana maana yake ukwame kila unachokifanya. Laana maana yake kila kitu ambacho kipo kiharibike. Laana maana yake matatizo yote unayojua duniani ya ujia maisha yako. Laana ni kitu kibaya sana. Laana ni jambo ambalo likiwa juu ya mtu ni vizuri lichughulikiwe. Laana ni jambo ambalo likiwa juu ya maisha ya mtu ni muhimu lishughulikiwe, lishughulikiwe kwa nguvu zote za ajabu, kwa nguvu kabisa. Inapokuwa juu ya maisha ya mtu, laana inatesa. Kuna watu wengi wanaishi mambo fulani kwenye maisha yao leo, wakifikiri pengine kulogwa, wengine wanafikiri ni wamechezewa na wachawi na waganga wa kienyeji, lakini kumbe kuna vitu vingine ni laana. Na vinapokuwa ni laana, mara nyingi bila kupata mwongozo au hekima ya Mungu, unakuwa huwezi kutofautisha, huwezi kujua hii laana au huwezi kujua haya mambo yananipata yametokana na kuonewa tu na adui. Kwa kuna vitu ambavyo ni laana vinatembea kwa maisha ya watu, na ni kuzuri pia kujua tunaposhughulikia laana, tujue tunashughulikia laana ya aina gani. Unapoamua kuondoa mti, kuangamiza mti, ni vizuri kuanza kung'oa kabisa kuanzia kwenye mizizi, ili kusudi ule mti uweze kuondoka. Unapoamua kupambana na maji, ni vizuri kwenda kwenye chemchemi kabisa ya maji, ukadili na chanzo cha ile chemchemi, ili kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tunapojifunza laana, lazima tujue laana ipi na chanzo chake ni nini, na kushughulika na ile laana. Na naomba nikwambie, kuna vitu vingine vinawapata watu, sio kurogwa, sio uchawi, sio mizimu, lakini ni vifungo ambavyo ni laana. Ni vifungo vinavyotokana na laana. Kuna watu wanaishi kwenye maisha ya laana na hawajawahi kugundua kwa maisha yale yanaishi ni laana. Kwa hiyo amekuwa akipambana tu na shetani na mapepo, lakini kuna vingine shetani hata hausiki, ni laana. Kuna vingine hata wachawi hawahusiki isipokuwa ni laana. Kuna vitu vingine hata hakuna abiria pambana wewe isipokuwa ni laana. Kwa leo ni mpenda za Mungu, Mungu kwa mwongozo, tujifunze kwa habari ya laana. Tutaanza kuangalia laana kutoka kwenye maandiko matakatifu, jinsi ambavyo laana inafanya kazi na jinsi ambavyo laana inaharibu maisha ya mtu na laana inavyoweza kufuatilia maisha ya mtu. Tutaangalia laana inavyoweza kusafiri ndani ya damu. Tutaangalia laana inayosafiri kwa vizazi. Tutaangalia pia laana ambayo inaweza kuwa kwenye eneo fulani
ambalo mtu anaweza kuishi kwenye laana ya eneo au ya sehemu. Tutaangalia pia laana, aina za laana, na pia tutakwenda kujifunza kwa mbele safari. Basi hebu tuangalie kwanza habari ya laana ndani ya Biblia. Kitabu cha ile Mwanzo sura ya 9 na ule mstari wa 25 utaanza kuona neno laana ya Biblia. Ile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na 25 mahali ambapo tunasoma story ya mzee Nuhu. Nuhu baada ya kutoka ndani ya safina, kwa mara ya kwanza anamtamkia laana mtoto wake ambaye ni mtoto wake wa tatu kuzaliwa. Laana anamlaani mtoto wake, mtoto wa mtoto wake aitwaye Ham. Unafahamu story, Nuhu alikuwa na watoto watatu. Mtoto wa kwanza aliitwa Japhet, wa pili aliitwa Shem, na mdogo aliitwa Ham. Na unaelewa story kwamba Nuhu siku moja alitengeneza, alipanda mzabibu, baadaye akavuna akawa mlevi. Huyu mzee baada ya kuwa mlevi akalala uchi mbele za Bwana. Alipolala uchi, maandiko yasema mtoto wake mdogo akauona utupu wa baba yake. Na Nuhu alipolevuka kwenye ulevi akagundua mambo ambayo mwanaye mdogo amemtendea. Nuhu akamlaani mjukuu ambaye anaitwa Kanani, mtoto wa Hamu. Akasema na alaniwe Kanani. Ile Mwanzo 9:25, alaniwe Kanani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Tunaanza kuona kumbe laana inaweza kumfanya mtu akawa mtumwa kwa ndugu zake, kwamba alaniwe Kanani na awe mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Tunaona kwa mara ya kwanza mzee Nuhu akamtamkia laana mjukuu, mjukuu ambaye ni mtoto wa mtoto wake Ham. Kwa nini Nuhu hakuweza kumlaani mtoto wake Ham ambaye ndiye aliyeweza kuona utupu wa baba yake? Kiufupi tu ni kwamba Biblia imesema akubarikie atakubarikiwa, na akulaniye atalaniwa. Wakati huo Mungu alipokuwa anatoa Nuhu ndani ya safina pamoja na watoto wake, pamoja na wanaye Shem na Yafet, maandiko yanasema Mungu aliwabariki. Mungu aliwabariki, alimbariki Ham, alimbariki Shem, alimbariki Chafet. Kwa hiyo kumbeleni ndio tunaona baada ile baraka Nuhu alilala uchi kwa mbele. Sasa kutamka laana ilikuwa ni ngumu, kwa sababu alikataliwa na Mungu kumlaani mtu ambaye Mungu alimbariki. Na ndio maana ilibidi abariki, alaani uzao wa Ham, kwa sababu alikuwa bado Ham hajabarikiwa, isipokabini mtoto wa Ham alikuwa bado hajabarikiwa, alicheka nani na alikuwa hajazaliwa bado. Kwa mzee huyo akatamka laana, na tunaona laana kwa mara ya kwanza anasema alaniwe Kanani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Hapa tunaona kwanza laana, halafu tunaona kazi ya hiyo laana, kwamba alaaniwe Kanani na laana inamleta kuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake, kwamba atakuwa mtumwa kwa ndugu zake. Hakuna jambo baya kama hilo, kwamba wewe umezaliwa na ndugu zako vizuri, halafu unakwenda kufanywa kuwa mtumwa kwa ndugu zako. Ndugu zako wanakufanya kama mtumwa, wanakutreat kama mtumwa, wanakutendea kama slave, wanakufanya wewe kama mtu ambaye ni mtumwa. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Lakini Kanani alibananiwa, ndivyo ilivyokuwa, alifanywa kuwa mtumwa, fanya kuwa mtumwa. Na mahali pengi kwa Biblia utaona Kanani kila alipoonekana alinyang'anywa eneo ambalo alikuwa anakaa. Walimnyang'anya ni nani? Ni ndugu zake Wayahudi. Walimnyang'anya ni wanani? Walimnyang'anya watoto wa Nuhu. Walimnyang'anya. Utaona kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17 na ule mstari wa 8. Biblia inasema, nami nitakufanya wewe na uzao wako baada yako nchi unayoikaa ugenini,
inchi yote ya Kanani kuwa miliki yako, nami nitakuwa Mungu wako. Unaona, Mungu akaamua kuwapa Wayahudi, kumpa Yakobo nchi ya Kanani. Manake nchi ilikuwa ni mali ya Kanani, anapewa mtu mwingine. Kumbe Laana inaweza kufanya kila ambacho ni cha kwako akapewa mtu mwingine, mali yako akapewa mtu mwingine, nafasi yako ya baraka akapewa mtu mwingine, mahali pako pa ushindi akapewa mtu mwingine. Laana inaweza kusababisha kila ambacho cha kwako akapewa mtu mwingine. Na pia Laana inaweza kufanya kuwa mtumwa, mtumwa kwa ndugu zako. Hii hatari sana ya Laana. Kanani akalaniwa na akafanywa kuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Tunaona hii Laana ni Laana ambayo imetamkwa kwa mara ya kwanza ndani ya Biblia, na hii Laana ikaanza kufanya kazi mara moja. Na tunaona wana wa Israeli kila mahali walipomkuta na kama mtu anaitwa mkandani hapo kandani, mjukua nu, walimuondoa, walimuua, walifanya vita naye, walimpiga, wakamuondoa, wakamnyang'anya nchi yake aliyokuwa amekalia. Maana yake Kanani alipokuwa amelaniwa hakutakiwa kubaki na kitu, hakutakiwa kuwa na sehemu ya kumiliki, hakutakiwa kuwa sehemu yoyote ambayo itamfanya amiliki, afurahi maisha yake, hakutakiwa kuwa na eneo la kumiliki duniani, hakutakiwa kuwa na furaha. Alitakiwa kuwa mtumwa kwa ndugu zake. Mtumwa maana yake ana chake. Biblia inasema mtumwa hakaji mahali zote isipokuwa mwana ukaa. Kwa hiyo tunaona kumbe Kanani kwenye Laana ilimfanya apoteze nafasi yake ya kumiliki hapa duniani, ilimfanya apoteze neema zake za kumiliki hapa duniani, ilimfanya apoteze mahali ambapo alikuwa na matumaini ya kuishi, na zaidi akafanywa kuwa mtumwa na mkimbizi, mtu asiyekuwa na makao duniani, kwa sababu kila mahali alipokaa alikuwa anakutana na jeshi la Mungu linampiga, linamondoa, na nchi yake inatwaliwa na watu wengine, na nchi yake inachukuliwa na watu wengine ambao wamebarikiwa. Lakini Kanani kusuku, kwa sababu hakujua nini kilitokea. Kanani alikuwa ni mjukuu wa Nuhu, kwa hiyo pengine alikuwa anaona tu matukio yanatokea kwa maisha yake. Pengine Kanani alikuwa anashangaa kwamba kwa nini kila nikikaa sehemu kuna watu wanakuja wananinyang'anya. Yawezekana Kanani alikuwa anajiuliza maswali kwamba mbona mimi nikikaa mahali nikiwa nimetulia mahali wanakuja watu wanachukua sehemu yangu nikalia, wanakuja watu wanamnifukuza eneo lile, wao wanakalia eneo lile. Hakujua, inawezekana alikutana matukio mengi ya namna hiyo. Lakini pengine Kanani hakuwepo wakati baba yake Hamu anaona na utupa baba yake, lakini anakutana tu na Laana ambaye anaishi bila kujua, anaishi kwenye Laana bila kujua, anaona matukio ya ajabu. Ungekuwa ni Kanani leo, ungeweza pengine kumlilia Mungu na kumlaumu Mungu kwamba baba, mbona mimi kila nikiwa mahali watu wananinyang'anya haki zangu, kila nikiwa mahali mbona watu wananifukuza eneo ambalo ni la kwangu, eneo ambalo ni miliki yangu. Ndivyo ambavyo ilikuwa Laana ya Kanani. Kanani alifukuzwa kila mahali ambapo alikuwa ameketi. Maandiko yanasema alaniwe Kanani na atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Hata kusoma Biblia zaidi, kitabu cha Kutoka na ile sura ya 25 na kuanzia sura ya 25 mstari kuanzia 23 mstari wa 25, ile kitabu cha Kutoka 23 na mstari wa 25, utaona Maandiko yanasema Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba waingie kwenye nchi ambayo Bwana amewapa kumiliki, nchi inayokaliwa na Mkanani, nchi inayokaliwa na Mhivi, nchi inayokaliwa na Mhiti, nchi inayokaliwa na Mjebusi, kwamba waingie kuimiliki hiyo nchi. Unaona, nchi anakalia Mkanani. Kuna mfano wa maisha halisi ya nyakati zetu leo. Kuna watu ambao walikuwa na maeneo yako na miliki, ulikuwa na mambo yako na miliki, ulikuwa na ardhi, ulikuwa na biashara, ulikuwa na kazi, ulikuwa na cheo, lakini ghafla unashangaa mwenye mtu ambaye huwa unafukuzwa kwenye eneo lile anakalia mtu mwingine. Unaona, kumbe Laana inaweza kufanya mtu akaondolewa sehemu yake ya baraka akaikalia mtu mwingine.
kazi ya laana ni kumfanya mtu anafukuzwa kutoka mahali pake pa kumiliki, anafukuzwa kutoka kwenye ndoa yake anayomiliki, anafukuzwa kutoka kwenye mahusiano yake anayomiliki, anafukuzwa kutoka kwenye ajira anayomiliki, halafu anakuja kuikalia ile nafasi mtu mwingine. Ndivyo ambavyo ilikuwa ni kazi ya laana. Unaona? Kwa hiyo Mkanani kila ambapo alionekana alifukuzwa, kila mahali alionekana Mkanani alikuwa anaondolewa, na alikuwa hana raha kwa maisha yake, alikuwa hana amani. Lakini tunaendelea mbele zaidi kuangalia kwa mali ya nguvu ya laana. Tumeanza kuona kumbe laana inapotangwa juu ya mtu inaweza kumfanya mtu kuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake, ukawa mtumwa kwa ndugu zako. Naona laana inaweza kumfanya mtu akawa mtumwa kwa ndugu zake, na ikamfanya mtu kufukuzwa na kunyang'anywa maeneo ambayo anamiliki, maeneo ambayo anamiliki. Maandiko yanasema, Mungu anasema, nami nitakutuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Wakanani na Mwamori, nitafukuza Mkanani na Mwamori watoke mbele yako. Mungu alikuwa anawaahidi wana wa Israeli kwamba atawafukuza Wakanani watoke mbele ya mwana wa Israeli, wafukuzwe watoke. Kumbe unapokuwa kwenye laana fulani ambayo pengine litamkwa kwa baba yako, pengine laana itamkwa kwa mama yako, kuna vitu vinaweza vikatokea kwa maisha leo, usijue nini kimetokea. Utashangaa tu unafukuzwa na Mungu kutoka eneo fulani la baraka, anakuja anakaba nafasi ile mtu mwingine. Na ndio sababu kuna watu ambao wamekuwa na nafasi nyingi nzuri sana kwa maisha wamezipata, lakini hawameshinda kuzimiliki kwa sababu ya laana, wamefukuzwa, amekuja kuzikalia mtu mwingine. Naona hebu tusonge mbele zaidi, tuangalie sasa aina mbalimbali za laana. Baada ya kujua laana inaweza kuleta mambo kama haya, tuangalie aina mbalimbali za laana. Unajua kama tulivyojifunza kwenye andiko hilo kwamba maandiko yanasema kama maiwai katika kurukaruka kwake, na kama shomoro katika kutangatanga kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haiwezi kumpiga mtu. Tunaangalia kumbe kuna laana isiyo na sababu na kuna laana yenye sababu. Anasema laana isiyo na sababu haiwezi kumpiga mtu. Kinyume chake ni kwamba kama laana ina sababu inaweza kumpiga mtu. Kumbe ziko laana zenye sababu na pia ziko laana ambazo hazina sababu. Kuna laana isiyokuwa na sababu, kuna laana zingine zina sababu. Kwa hiyo tutachambua laana. Kwa mfano, laana isiyokuwa na sababu ni laana ambayo mtu anaitamka kuonea, laana ambayo mtu anaitamka ambayo haina nguvu kwa sababu haiko katika mapenzi ya Mungu wala katika mpango wa Mungu. Kwa mfano, unaamua kuokoka, unaamua kumkubali Mungu, unaamua kumpa Yesu maisha yako, halafu mtu anakuambia kwa sababu umekuwa mbaya kwa maisha yako, kuanzia leo nimekulaani na kutumia laana kwa maisha yako, hautafanikiwa. Hiyo inaitwa laana isiyokuwa na sababu, kwa sababu laana hiyo haiko kwenye mpango wala mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, mtu anakuambia, nimekuambia katika pombe manaku uniwekee kwenye gasi ninywe, unakataa, unamwambia tu unasema nisiguse kitu kiicho na jinsi, halafu mtu anakulaani, anakwambia nakulaani kuanzia leo kwa sababu unakataa kunitii mimi, nakulaani kuanzia sasa hivi. Hizo ni laana ambazo hazina sababu, haziwezi kumpiga mtu. Ziko laana nyingi ambazo zina sababu. Watu wametafikiwa, mtu ametoka madhehebu moja ameenda dhehebu lingine kwa ajili ya kumwabudu Mungu, ametoka dhehebu ambalo lina mafundisho ya nyonge, anakwenda dhehebu ambalo lina mafundisho ya kweli ya Mungu. Anapofika pale kwa sababu ya kula, amen. Kwa hiyo kuna laana ambayo haina sababu na laana zenye sababu. Ana ni vizuri tuzijue laana zenye sababu na laana ambazo hazina sababu. Kwa mfano, kwenye aina za laana tutaangalia kwanza laana ambazo tumejifunza tangu tukiwa tunasoma mambo ya Sunday school, tukiwa tunajifunza masomo ya shule ya Biblia tukiwa watoto. Laana ambayo ni laana inatokana na wazazi. Kwa mfano, tulishajifunza sana tena laana ambazo zinatokana na wazazi. Ukisoma kitabu cha
Methali sura ya 30 na ule mstari wa 17. Methali 30 na mstari wa 17 Biblia inasema, jicho la mtu amdhihakie babaye na kudharau kumtii mamaye. Kungura bondeni watalingoa na vifaranga vya tai watalila. Narudia, Methali sura ya 30 na mstari wa 17 Biblia inasema, jicho la mtu amdhihakie babaye na kudharau kumtii mamaye. Kungula bondeni watalingoa na vifaranga vya tai watalila. Kuna laana hapa ya kudhihaki pamoja na kudharau, kwamba hii ni laana ya kwanza, ni laana ya wazazi, kwamba hii Mungu ameiweka automatic, kwamba jicho la mtu ambaye anamdhihaki baba yake, mtu ambaye anamdhihaki baba yake, na kuna mtu anayemdhalau mama yake. Maandiko yamesema kuna laana kwamba kunguru wa bondeni watang'oa jicho la mtu huyo na vifaranga vya tai watakula hilo jicho. Hii ni laana inayotokana na wazazi. Lakini pia ukiangalia maandiko yanavyosema kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5 na mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati Deuteronomy sura ya 5:16. Anasema, waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Kumbe kuheshimu wazazi ni Mungu ametuamuru amri. Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku zako zipate kuzidi. Nawe utapata kufanikiwa katika nchi aipendayo upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa Mungu aliunganisha pia maisha marefu, aliunganisha pia na mafanikio yatokane pia na kuheshimu wazazi. Kwamba waheshimu baba yako, waheshimu mama yako, unapofanya vile maana yake siku zako zinazidi katika nchi. Maandiko yanasema zipate kuzidi. Maana kama ulitakiwa kufa na miaka 80, maana yake unazidisha miaka mingine hapo mbele. Unaishi miaka mingine mingi. Lakini pia amesema upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Wakati mwingine unaona watu wanakufa wakiwa na umri mdogo. Wakati mwingine mtu hayaoni mafanikio kwenye nchi aliyopo, ni kwa sababu pia ya kutokuheshimu wazazi, ni kwa sababu pia ya kuwadharau wazazi, na ni kwa sababu pia ya kuwadhihaki wazazi. Maandiko yamesema jicho la mtu amdhihakie babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni watalingoa na vifaranga vya tai watalila hilo jicho. Kwa kuheshimu wazazi ilikuwa ni muhimu sana. Lakini kuna wazazi aina mbili hapo wanaongelewa, wazazi wa kimwili na wazazi wa kiroho. Kuna wazazi pia wanaitwa wazazi wa kiroho. Ukisoma Waefeso ile sura ya 6 mstari wa kwanza, anasema, enyi watoto wadogo, enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Kuna wazazi katika Bwana, wazazi wa kiroho, watiini wazazi katika Bwana. Anasema maana hii ndiyo haki. Watiini wazazi katika Bwana, wazazi wa kiroho, baba wa kiroho, mama wa kiroho. Anasema tunapowatii wale tunakuwa tumefanya haki. Siku zinaongezeka na Mungu anakufanya ubarikiwe katika nchi ambayo Mungu amekupatia. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wanakufa umri mdogo, wanakuwa na laana ya kufa umri mdogo. Nashangaa familia fulani wanakufa umri mdogo tu. Mtu amefikisha miaka 30 amekufa, miaka 40 amekufa, miaka 20 wanakufa, wanakufa umri mdogo. Kumbe kuna laana wakati mwingine zipo za wazazi waliwahi kutamka kwenye maisha ya watu na zikasababisha maisha mafupi. Na Mungu anaheshimu, kwa sababu ndiye aliyeweka sheria yake, ndiye aliyeweka neno liweze aweze kulitimiza. Kwa hiyo ilikuwa ni laana na mwiko. Utaona pia maandiko yanasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 27 na mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati 27:16 anasema pia, na alaniwe amdharauye babaye au mama yake, na watu wote waseme amina. Unaona, hii ni Kumbukumbu 27 mstari wa 16. Narudia tena, inasema, na alaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina. Ndivyo ilivyoandikwa. Kumbe palikuwa pana laana maalum
mtu akimdharau baba yake na mtu akimdharau mama yake palikuwa panaleta laana. Sio kwamba tu mzazi mwenyewe atakwambia nimekulani, lakini mzazi anaweza kunungunika akiona laana ndani, akiona umemdharau, akiona mambo yake hawezi kuambia nimekulani, lakini automatically kuna mambo yatakupata ambayo ni laana inayotokana na jambo kama hilo. Kuna mambo yatatokea kwa sababu kuheshimu wazazi kunaongeza miaka mingi na kufanya uzidi kufanikiwa katika nchi ambayo Mungu amekupa. Hiyo ni laana ambayo inatokana wazazi. Naona, lakini pia tutaangalia laana ambayo inatokana na maeneo husika. Unajua kuna laana pia inatokana na eneo fulani. Unakuwa unaishi kwenye eneo ambalo lililaaniwa na Mungu. Kuna maeneo ambayo watu wanaishi ni maeneo yaliyolaaniwa na Mungu. Na laana ya lile eneo yanamfanya mtu asiweze kufanikiwa kwenye lile eneo. Laana za ile eneo zinaweza kumfanya mtu asiweze kuongezeka, asiweze kufanikiwa, asiweze kwenda mbele, asiweze kujenga, asiweze kufanya maendeleo, asiweze kufanya chochote kwa sababu ile laana iko katika lile eneo. Kuna laana ya eneo kabisa, yani mtaa fulani au mtu fulani au eneo fulani. Mtu anaweza kuwa eneo lile, lakini kumbe eneo lile linaishi kwenye laana. Kumbe eneo lile lina laana ambayo ile laana inazuia watu wa eneo lile wasiweze kufanikiwa. Na laana za hii ni vizuri kujua, kuna watu ambao ukiwa eneo fulani maisha yako yalikuwa yanakwenda vizuri, ulipohamia eneo fulani maisha yako yakawa mabaya. Kuna maeneo ambayo ulihamia au kuna maeneo ulikuwa maisha yako yalikuwa vizuri sana, kwa sababu lile eneo lilikuwa ni eneo ambalo halijawahi kulaaniwa. Kuna laana za maeneo. Mtu wa Mungu, amini usiamini, kuna laana ya maeneo fulani fulani ambazo laana hizi zimeweza kudhibiti mafanikio ya watu wengi. Laana hizi zimeweza kudhibiti maendeleo ya watu wengi. Lakini kwa msaada wa Mungu leo utakwenda kutoka ndani ya kila laana, iwe laana ya wazazi, iwe laana ya eneo, iwe laana ya familia, lazima utatoka pale katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu amekusudia tujifunze mambo haya ili maisha yako yaondoke ndani ya kila laana. Maana Yesu alikuja kuibeba laana juu ya msalaba, na maandiko yakasema amelaaniwa yeye ambaye aliangikwa juu ya msalaba, ili kupitia yeye baraka za Ibrahimu ziweze kuwafikia mataifa yote. Kumbe Yesu alikuja juu ya msalaba akabeba laana zote, ili kupitia Bwana Yesu laana zote, kupitia Bwana Yesu vifungo vyote viweze kuondoka juu yako, na baraka za baba yetu Ibrahimu ziweze kufikia maisha yako. Na ndio maana leo tunapovunja laana, nitaita baraka za baba yetu Ibrahimu ziweze kuwa juu ya maisha yako, na hakika yake utaona mambo yataanza kuachia tena kwa jina la Yesu. Yawezekana unaishi kwenye eneo la laana, yawezekana unaishi kwenye eneo lina laana fulani, lakini wewe kwa sababu utakuwa umebarikiwa na Mungu, laana ile haitakuwa na nguvu kwako. Laana ile itakuwa haina sababu kwako. Kuna mambo unayaanza pale pale ulipo na mambo yatafanikiwa. Kuna vitu unavianza baada ya somo la leo na mambo yataendelea. Kuna biashara utaanza na mambo yatakwenda sawa. Leo hii kuna watu ambao kuna maeneo yamewafunga wasipate kazi. Leo hii kuna maeneo ambayo yamewafunga watu wasiishi na ndoa tena. Kuna maeneo ambayo yana laana yamewafunga watu wasiweze tena kuzaa wala kufanikiwa wala kuendelea. Mpaka ile laana ujue jinsi ya kuivunja na kutoka ndani ya laana ile, na utaona eneo lile utaanza kufanya maendeleo yako na mafanikio yatakuwa dhahiri kwa jina la Yesu. Kwa tunaangalia laana ambayo inatokana na eneo husika, kwamba kuna kuwa na maeneo ambayo yaliwahi kuwa na laana, yaliwahi kutamkiwa laana, na yale maeneo yanakufunga, na wewe kila anayekuwa eneo lile anafungwa na ile laana ya eneo lile asiweze kuendelea, asiweze kufanikiwa. Unajua kwamba nilipokuwa mji fulani mambo yangu yalikuwa mazuri sana, nilipohamia mji fulani mambo yangu yaliharibika sana. Ni kwa sababu kuna laana pia za nchi au za maeneo ambayo mtu anaweza kuangalia. Kama tulijifunza kwa Biblia, eneo linaweza kulaaniwa, eneo linaweza kulaaniwa na likawa na laana kabisa. Kwa mfano, tukiangalia kitabu cha Yoshua sura ya 6, kitabu cha Yoshua ile sura ya 6 na mstari wa 26. Yoshua sura ya 6 na mstari wa 26. Biblia inasema,
Na Yoshua akawapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakainuka na kujenga tena mji wa Yeriko. Ataweka misingi yake kwa kufiwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atasimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Marudia, Yoshua na laani eneo hapa. Marika sema ile mwa Yoshua 6:26. Na Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huo Yeriko. Ataweka misingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atasimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Tunaona haya maneno ya laana Yoshua anayatamka baada ya Yoshua kuwa amepata shida kubwa sana ya kuangusha ukuta wa Yeriko. Unasoma Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza, baada ya kusema Yeriko ilikuwa ni ukuta ambao umefungwa kabisa, hapana mtu aliyeweza kuingia wala hapana mtu aliyeweza kutoka. Na utaona ukuta wa Yeriko uliwasumbua sana wana wa Israeli, maana ni ukuta ambao ulikuwa umejengwa kuwazuia wana wa Israeli wasiweze kupita katikati yake waelekee kwenye nchi ambayo Mungu amewaahidi kwenda kumiliki baraka zao. Walikuwa wamewekwa ukuta umejengwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Ule ukuta ulijengwa kuzuia wana wa Israeli wasiweze kwenda mbele kwenye nchi yao ya baraka, wasiweze kwenda mbele kwenye nchi yao ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidi tangu akiwa Misri. Sasa Yoshua alipopata tabu ya kuangusha ule ukuta, Yoshua akaamua kulaani ule ukuta, kulaani mji wa Yeriko, akaulaani ule mji wa Yeriko, akaulaani, akataka laana nzito kwa sababu ulivyowasumbua sana. Kumbuka ukuta wa Yeriko kuangusha ilikuwa ni shughuli, maana ulikuwa ni ukuta wa mji. Hebu tukulia mji unaokaa huo umezungushwa ukuta wote, na namna ya kuangusha wale watu wakaambiwa watauzunguka kila siku, watauzunguka mji wote kila siku mara moja, na wakaambiwa siku ya saba watauzunguka mara saba. Mji wote wanatembea kwa miguu, wametembea na ngoma zao na sanduku la agano, wanauzunguka ukuta mji mzima kwa miguu kwa siku moja, wanazunguka siku moja nzima, na siku ya saba Mungu akawaambia watauzunguka mara saba. Manake ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo unapata tabu ukuta kuzunguka kwa kuangusha. Siku ya saba walipozunguka, Bwana akawaambia watapiga kelele, na walipopiga kelele ule ukuta ukaanguka mbele yao. Wakaingia ndani ya Yeriko, wakabamia, wakaua watu wote, wakauteketeza Yeriko. Sasa kwa jinsi ambavyo waliwasumbua, Yoshua akaamua kulaani ule mji wa Yeriko. Yoshua akaulaani, akasema alaaniwe mbele za Bwana. Wow. Neno zito sana hili, kwamba alaaniwe mbele za Bwana. Anasema alaaniwe mbele za Mungu aliye hai, yeye ambaye atainuka na kujenga tena mji wa Yeriko. Naona anasema atalaaniwa akiwa anajenga tu misingi ya nyumba yake, atafiwa na mtoto wake mkubwa. Na akiwa anajenga Yeriko akaweka makomeo, ameshaweka mlango, atafiwa na mwanae mdogo. Maana yake kwamba kila mtu ambaye angekuja kuishi Yeriko hakutakiwa kufanya kazi ya maendeleo ndani ya Yeriko. Maana yake kila aliyeonekana anafanya kazi kwenye mji wa Yeriko, matatizo yalimpata. Wakati mpa anajenga nyumba Yeriko, alikuwa anafiwa na mtoto wake wa kwanza. Na wakati mtu alikuwa anajenga, anaweka milango kwenye nyumba yake, tayari mauti ilikuja kwa ajili ya mtoto wake wa pili. Kumbuka tayari hii ni laana ya eneo. Eneo limelaaniwa. Pengine kuna watu walikuja kuishi baada ya miaka mingi, baada ya Yoshua alishaondoka, Yoshua alishakufa, Yoshua alishapita, vizazi vikapita, akaja akatokea vizazi vingine kuja kuishi eneo lile. Watu wakijenga nyumba, wakiuendeleza mji wa Yeriko, walikuwa wanafiwa na mtoto wao wa kwanza. Unashangaa tu, wakati unajenga nyumba yako, kabla hujamaliza umejenga msingi, unapata msiba, mtoto wako wa kwanza kuzaliwa anakufa.
Wakati mtu anaendelea tena kujenga, anaweka malango, mtoto wake mwingine anakufa. Maana Yeshua alilaani Yeriko mbele za Bwana. Kuna mji ambao watu wanaishi, lakini kuna laana umeshalaaniwa ule mji. Kila unapojitahidi kufanya maendeleo, kuna mabaya zaidi yanakupata. Kila unajitahidi kufanya maendeleo, kuna vitu vibaya vinatokea. Kila ukijenga mji, kuna jambo linatokea linampata mtu. Uelewe ni kwa nini, na kila mtu aelewe kwa nini. Kumbe baada ya miaka mingi, miaka zaidi ya 1000, tunakuja kushangaa kuna watu wanakuja kuishi kwenye mji wa Yeriko, lakini kuna matatizo makubwa yanawapata wale watu kwa sababu ya ile laana iliyo katika ule mji. Laana iliyokuwa imo ndani ya Yeriko. Yoshua akasema alaaniwe mbele za Bwana yule atakayeinuka na kujenga Yeriko. Mtu mmoja pia aliujenga mji wa Yeriko, akalaaniwa kwa kufiwa na mwanae mkubwa aitwaye Segubu. Akafiwa na mwanae mkubwa aitwaye Segubu, alipata kujenga mji tu. Kwa hiyo kuna eneo ambalo limelaaniwa, ukifanya tu maendeleo yoyote yale unasababisha matatizo kwa maisha yako. Ndio maana kuna watu ukianza kujenga tu nyumba yako unaanza kuwa mgonjwa. Ukisema tu nianze kuanzisha mradi wangu, pesa zinaanza kupotea. Ukisema tu niache, hata nataka nianze nijenge shule, nijenge nyumba, tayari unakuwa mgonjwa. Kuna kuwa na laana ya eneo ufika. Laana ile haitaki maendeleo, laana ile ilishatamtua lile eneo. Lakini katika jina la Yesu, leo ninakwenda kubatilisha laana ya eneo, eneo ambalo unaishi. Laana ya eneo ambalo umekusudia kufanya maendeleo, ninapunja ile laana na nisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maisha yako yatabakia pale ulipo. Mungu amesema atakwenda kutiisha chini miguu yako hiyo nchi uliyosimama. Amesema kila mahali ambapo zimekanyaga nyayo zako, Mungu anasema nimekupa. Kwa hiyo kuna laana ya eneo. Tunaangalia aina za laana, mtu wa Mungu. Kuna laana hizi ambazo zimejificha watu hawajui. Hii ni laana iliyofichika sana. Lakini unaweza kuona matokeo fulani tu kwa maisha, unashindwa kuelewa sababu ni nini. Kwa nini unafanya maendeleo kwenye eneo fulani? Unajenga nyumba unashangaa unafiwa na watoto wako. Kwa nini unaanzisha biashara unafiwa na watoto wako? Kwa nini unashangaa unafanya mradi wa biashara unaanza kuwa mgonjwa? Unakuwa hoi kabisa mtabani kwa sababu ya eneo ambalo lilikuwa limeshalaniwa. Ni vizuri kuimiliki ile eneo lile na kulitisha na kuvunja nguvu ya laana ya eneo lile ambalo uko pale. Amini, amini na kuafia. Kuna maeneo ambayo watu wapo hawezi kufanikiwa kabisa mpaka tumevunja ile kufu ya laana ya eneo hilo. Hizi laana ambazo zimefichika, hebu tuangalie Yeriko jinsi ambapo imelaaniwa. Miaka mingi baada ya Yeshua kuwa amekufa, miaka mingi, karibu miaka 1000, ndipo anapoje kutokea watu wanaishi kwenye eneo lile, na eneo lile linakuwa na laana ya ajabu. Kwa mfano ukiangalia kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa pili, ile sura ya pili na mstari wa 19. Wafalme wa pili sura ya pili na ule mstari wa 19, utaona Yeriko ilikuwa imelaaniwa na Yeshua miaka ile, mambo yalikuja kuwa namna hii. Wafalme wa pili sura ya pili na mstari wa 19, bali zasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, nayo nchi huzaa mapooza. Amekuja kutokea nabii wa Bwana anaitwa Elisha. Baada ya miaka mingi sana, watu wa mjini wakaanza kumwambia Elisha, wakamwambia Bwana, mji wa Yeriko unaoona ni mji sana, ameshaujenga unapendeza, lakini tatizo eneo hili maji yake hayafai. Eneo ambayo lilaaniwa maji yake, mpaka maji yakaharibika, maji ya kunywa. Anawaambia maji yake hayafai, maji yake ukinywa yanazaa mapooza. Lilikuwa ni eneo ambalo limelaaniwa mpaka maji yalikuwa ya ovyo. Yeriko hii ndio ikafikia hatua mpaka hata vyakula vilikuwa vimelaaniwa. Kulikuwa kuna roho ya mauti kwenye vyakula. Utasoma kwa wakati wako ndipo utaona Wafalme hii, ile Wafalme wa pili sura ya pili. Ukienda mbele sura ya tatu, utaona mpaka wana manabii waliokuwa na kama mahali penye Yeriko wanapambana kutengeneza chakula. Mtu mmoja maandiko yanasema akaenda akachukua matango mwitu akayakatakata kwenye sufuria akayapakua. Wakati wanapakua wanakula,
akapiga kelele akasema mauti imo ndani ya sufuria. Ilikuwa ni Riko, eneo ambalo Mtumishi wa Bwana alikuwa amelilaani. Unaona, paka chakula kilikuwa kimeshalaaniwa eneo lile, ardhi ile ilikuwa imelaaniwa. Lakini pia utaona Riko hii, maisha ya watu walikuwa nakaa Riko yalikuwa ni maisha mabovu sana. Utakumbuka kipindi cha Yesu, baada ya miaka mingi sana Yesu alitembelea Riko, hapo alipatembea Riko. Mwe ndani ya Riko ndipo Yesu alikutana na mtu mmoja anaitwa Zakayo, mtoza ushuru. Huyu Zakayo alikuwa na kaa eneo hili ambalo lilikuwa limelaniwa. Eneo lile la Riko palikuwa na dhuluma ya ajabu. Palikuwa na dhuluma ya ajabu. Huyu Zakayo mtoza ushuru alidhulumu watu, alikuwa anaonea watu kwenye kutoza ushuru. Siku moja utaona Yesu alipoingia nyumbani kwa Zakayo, Zakayo mwenyewe akakiri. Akasema mbele za Bwana Yesu, kama kuna mtu ambaye nimemnyang'anya kwa hila, nitamrudishia mara saba. Maanake eneo lile sababu ilikuwa imelaniwa, hata dhuluma ilikuwepo kubwa sana. Laana ya eneo lile, dhuluma ilikuwa kubwa sana, mpaka Yesu kabidi aingia atembelee Riko. Nami leo katika jina la Yesu nitamwomba Yesu atembelee eneo lako leo, ili ageuze kila uovu ulio eneo lile uweze kuvunjika, na maisha yako yaanze kujengwa juu ya baraka, maisha yako yaanze kujengwa juu ya ushindi, maisha yako yaanze, mafanikio yako yafanikiwe kwenye eneo ambalo uko pale, maendeleo yafanyike pale ulipo. Palikuwa na laana, laana ilisababisha dhuluma. Lakini pia Riko utasoma historia za ajabu. Palikuwa na watu ambao walikuwa ni maskini wa kutupwa. Utasoma habari ya mtu anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo. Unaona, kuna mtu alikuwa anaitwa Bartimayo, neno baba maana yake ni mwana wa. Kwa hiyo hata jina lake lilikuwa likikana. Palikuwa na mtu ambaye anaitwa mwana wa Timayo. Eneo lile lilikuwa ni historia ya ombaomba wengi. Watu walikuwa ni ombaomba, hakuna mafanikio kwa sababu lililaaniwa. Yoshua alilaani eneo lile miaka mingi sana. Leo wanakuja kutokea watu wanaitwa akina Timayo, akina Timayo, Timayos. Timayo huyo anajikuta alikuwa ni ombaomba, ni mji ambao ulikuwa na ombaomba wengi sana. Yeriko hii, watu walikuwa wanaishi kama wapo duniani. Palikuwa ni eneo lenye umasikini mkubwa, umasikini wa ajabu, umasikini wa kutosha, kwa sababu ni eneo ambao historia inaonyeshana inaonyesha palikuwa na ombaomba wengi. Watu walikuwa wafanikiwi, watu walikuwa waendelei, watu walikuwa wanaishi maisha ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu. Tunajifunza laana ya eneo, ndugu yangu. Kuna eneo ambalo unahamia, maisha yako yanakuwa sio mazuri sana kwa sababu ya laana ya lile eneo, lakini leo utakwenda kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo utaona Bartimayo alikuwa kwenye eneo la Yeriko, alikuwa na Yeriko. Utaona pia Yesu alitoa mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa anatoka Yeriko anakwenda Yerusalemu. No, alikuwa anatoka Yerusalemu anakwenda Yeriko. Huyo mtu alikasema akiwa safarini amefika Yeriko, njiani alikutana na wanyang'anyi. Hivi inaonyesha kwamba palikuwa pana wanyang'anyi wa ajabu katika mji wa Yeriko, na kuonyesha laana ya eneo. Watu walimpiga mtu, wakamtia jaa, wakamnyang'anya vitu vyake vyote, wakamwacha katika hali ya kufa. Maanake palikuwa pana roho ya uonevu katika mji wa Yeriko, palikuwa pana uovu wa kichaina kwa sababu ya laana ya lile eneo. Mtu wa Mungu, hizi ni laana ambazo watu hawezi kuziona moja kwa moja, lakini kuna sababu kwa nini wewe unajiona unaenda kwa ugumu sana. Kuna laana za maeneo. Tutajifunza leo namna ya kudhibiti maeneo yale. Tutajifunza jinsi gani eneo ambalo lilipo, kama kuna laana, namna gani liweze kuwa baraka kwa ajili yako. Tutaangalia kwa mbele. Kwa hiyo liko tunaona pale historia kwamba watu waliwahi kumpiga mtu. Yesu anaelezea story hii. Wakampiga mtu, wakamtia jeraha, wakamnyang'anya vitu alivyokuwa navyo. Unaona laana ya mji. Watu wanaonewa, watu wanapigwa, watu wananyang'anywa vitu walivyokuwa navyo. Ilikuwa ni laana mbaya sana. Unaona Yesu akasema akamtia jeraha. Yesu anasema akaja kuhani
kuhani akampita yule mtu, akaja mtu mwingine mlawi akampita mtu yule, akaja mtu mwingine akampita, akatokea mtu ambaye anatokea Samaria, msamaria mwema, ndio akamsaidia mtu yule, akamfunga jeraha zake, akamtia mafuta yake, akampeleka kwenye nyumba ya matibabu, akalipa na gharama zote. Lakini wengine wote walikuwa wanampita, kuonesha kwamba Yeriko ni mji ambao hakuna anayeweza kumjali wenzake. Hata kama kulikuwa na matatizo, hakuna mtu anaweza kujali. Yani kuna eneo anaweza kuhamia, hakuna ndugu anaweza kujali, hakuna rafiki, hakuna jamaa, hakuna hata mtu anaweza kukumbuka. Hata kama umejeruhika, hata kama umeumia, hata kama umetiwa jeraha, watu wanakukimbia kwa sababu ya laana ya Yeriko, kwa sababu ya laana ya eneo. Watu wanakuacha, wanakuona na majeraha, makuhani wanakupita, watakoro kafuzwa chini, walai wanakupita, mpaka Mungu anatuma neema, anakuja Msamaria, anakuja kumsaidia ndugu huyu. Lakini alikuwa ni Yeriko. Laana ya eneo leo ninaifunja juu ya maisha yako, ninatiisha eneo lilopo chini ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa maana Mungu amesema tayari mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Na Bwana amesema kila takapo kanyaga miguu yenu, nimewapa nami naigeuza miguu yako kuwa miguu ya kumiliki eneo ambalo Bwana amekuweka pale, katika jina la Yesu Kristo. Kila laana ambayo imezuia mafanikio yako, laana ambayo imesababisha usiendelee kwenye eneo, na ivunja sasa kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Ninaamuru katika jina la Yesu, mikono yako ikafanikiwe mahali ulipo, mikono yako ikafanye mafanikio, ikafanye maendeleo, ikafanye mambo kuwa mazuri eneo ambalo uko pale, katika jina la Yesu Kristo. Tumeangalia Yeriko. Yeriko ilikuwa imeharibiwa na Yosua miaka mingi. Tukagundua Yeriko baada ya Yosua kuwa milani miaka mingi, eneo lile likawa na maji machungu. Maji yakawa ni machungu, maji yakawa ni yenye sumu, watu wakinywa wanasema booza. Tumeangalia eneo lile pia likasababisha watu wakawa kwenye kudhulumiwa vitu na wakuu wa eneo lile. Utaona tukamwona kina Zakayo mpaka Yesu akamtembelea. Lakini eneo lile likawa naombaomba wengi. Tunaona kina Matumayo walikuwa nakaa katika ule mji, walikuwa nakaa kwenye ule mji, walikuwa ni ombaomba. Ukisoma Luka sura ya 19 na kwenye mstari wa kuendelea, utaona Yesu alibidi atembelee Yeriko. Yesu akapita Yeriko, akamwona mtu mmoja amekaa forodhani, alikuwa mwombaji kipofu, alikuwa Bartimayo mwana wa Timayo. Yesu akafika pale, akamwambia Bartimayo, mleteni kwangu. Maana Bartimayo alipouliza ni nani yule anapita, akambua ni Yesu wa Nazareti. Bartimayo akamwambia, mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Maana yake alihitaji rehema, kwa sababu eneo ambalo alikuwa anaishi ni eneo ambalo lina laana. Eneo ambalo alikuwa anaishi lilikuwa limelaniwa, lilikuwa lina laana ya ajabu. Hizi ni laana ambazo watu hawawezi kuziona. Bartimayo alipopiga kelele, Yesu akamwambia mpelekeni kwangu. Yesu akamfungua macho, Bartimayo akapata kuona. Alipopata kuona, ungesoma mstari wa chini ule, Yesu akamwambia enenda zako. Bartimayo akamfuata Yesu, akakataa kuenda zake Yeriko, akaamua kwama eneo lile. Kuna laana ambazo zimejificha ndani ya maeneo husika ambayo watu wanaishi. Kuna maeneo ambayo yaliweza kumwaga damu nyingi, huwezi kufanya maendeleo. Kuna maeneo ambayo hayana mafanikio kabisa. Hata kwa mfano huko Tanzania, kuna maeneo mengi ambayo yalimwaga damu nyingi kipindi cha watumwa, na hata ukiangalia maeneo yale yote, miji yake imekuwa kama magofu. Hakuna maendeleo kwa sababu ya ile laana ya damu iliyomwagika maeneo yale. Watu hawawezi kufanya maendeleo, watu hawawezi kufanikiwa eneo lile kwa sababu ya laana ya eneo. Kwa mfano Tanzania, utaelewa. Kwa mfano Tanzania kuna biashara za watumwa miaka hiyo. Utaona kwa mfano maeneo ya Tabora. Tabora ni eneo ambalo ni maeneo mazuri, lakini kwa sababu ya zile laana za damu za watumwa miaka ile, unakuta eneo lile linikuwa halina maendeleo makubwa sana. Kwa mfano maeneo ya Bagamoyo, maeneo ya Zanzibari, unakuta kuna maeneo ambayo yamekaa magofu kwa sababu ya zile laana za watu waliokuwa wamemwaga damu maeneo yale. Lakini kuna maeneo ambayo yana baraka ya kuwa na laana, na ndio maana unaona maendeleo yanakwenda kwa haraka sana na kwa spidi ya ajabu. Kadhalika pia na watu wanaoishi eneo lile wanakuwa ni watu wa aina moja, watu wasio mafanikio, watu wasioweza kwenda mbele zaidi kwa sababu ya laana ya maeneo. Kwa msaada wa Mungu leo tutakwenda kuvunja laana ya maeneo kwenye maisha ya mtu, na Mungu asaidia katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu ni hai. Lakini tuangalie pia
Tuangalie pia laana ambayo inaweza kusafiri ndani ya familia. Kuna laana ambayo inasafiri ndani ya mtu, laana inasafiri ndani ya damu. Kuna mambo mengine ndugu yangu unakutana nako kwenye maisha, kumbe ni laana ambayo hata huijui, lakini kumbe inatembea ndani ya damu, inatembea, inasafiri ndani ya damu. Ndugu yangu, amini usiamini, kuna laana inasafiri ndani ya damu. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili ile sura ya kwanza na ule mstari wa tano, mambo ya rohoni ndugu yangu yanasafiri. Mambo ya rohoni huwa yanahama kwenda kwa mtu ubaga kwa mtu mwingine. Timotheo wa pili ile sura ya kwanza na mstari wa tano, Biblia inasema, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki na wewe pia unayo. Anasema anaikumbuka imani ambayo ilikuwa ndani ya bibi yake Loisi. Kuna jambo lilikuwa ndani ya bibi yake Loisi, na baadaye likaenda kwa mama yake anaitwa Eunike. Na sasa na huyu anayetajwa hapa Timotheo, na yeye hilo jambo limempata. Kuna vitu vya rohoni vinatembea, kuna vitu vya rohoni vinasafiri, iwe ni imani, iwe ni laana, iwe ni baraka, vinaweza kusafiri ndani ya damu. Tunamwona hapa kuna kitu ambacho kimehama kwa bibi yake Timotheo, alikuwa anaitwa Lois, na mama yake Timotheo alikuwa anaitwa Eunike, na baadaye hilo jambo limo ndani ya Timotheo. Ukisoma kitabu cha Maombolezo sura ya tano na ule mstari wa saba, tukisoma maandiko matakatifu, Biblia inasema kitabu cha Maombolezo ile sura ya tano na mstari wa saba, kwamba baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kwamba kuna mambo ambayo baba zetu waliyatenda, kuna uovu ambao wazazi wetu waliutenda, lakini walishakufa, lakini ile vitu, ile laana tumeichukua, ile laana tumetembea nayo, ule uovu wao tumeubeba, tumeenda nao. Laana ilikuwa inaweza kusafiri, laana inaweza kutembea ndani ya damu. Unaweza kushangaa kwa nini unayapitia hayo, unajiuliza maswali mengi kwamba mbona wewe ni mtu unayemcha Mungu, mbona wewe unamfanyia Mungu sadaka, mbona wewe unamwomba Mungu, unajitahidi kuwa mtakatifu, unajitahidi kushika imani yako, unajitahidi kusali, unajitahidi kufanya mambo ya haki, lakini kwa nini maisha yako vile jinsi unavyoyaona? Naomba nikwambie, kuna laana zingine zinatembea ndani ya damu bila kujua. Kuna laana ambayo ni ya kurithi, inatoka kwa bibi, inakuja kwa mama, inakuja kwako. Kuna baraka pia zinarithi kutoka kwa bibi, inakuja kwa mama, inakuja kwako. Kuna imani pia inaweza kurithi, imani ikarithi, imani kutoka kwa bibi, imani ikaja kwa mama, ikaja na kwako pia, au ikatoka kwa baba, kwa babu, ikaja kwa baba, ikaja na kwako pia. Hivi vitu vinatembea na vinawezekana vikawa vinasafiri ndani ya damu. Kwa mfano Biblia, utaona maandiko yanasema kitabu cha Waebrania ile sura ya saba na kuanzia mstari wa tisa hadi wa kumi, utasoma kwa habari ya mambo ambayo babu anapoyafanya au bibi anapoyafanya yanaweza pia yakampata mkitukuu, yakapata mjukuu wa nne, yakapata kama kizazi cha nne. Kwa mfano kitabu cha Waebrania sura ya sita, amini sura ya saba, Waebrania sura ya saba kuanzia mstari wa tisa hadi wa kumi, utaona unasema kwamba kwa imani Ibrahimu alipotoa fungu la kumi kwa Melkizedeki, kwamba hata Lawi kitukuu cha Ibrahimu na chenyewe kilishiriki kutoa sadaka kwa Melkizedeki, kuhani wa Mungu anaitwa Melkizedeki, kwamba siku moja mtumishi wa Bwana alimtembelea baba Ibrahimu katika mialoni ya Mamre, Ibrahimu akatoa fungu la kumi la vitu vyote alivyokuwa navyo, akavitoa kwa huyu kuhani wa Mungu aitwaye Melkizedeki. Sasa maandiko yanaonyesha jambo la ajabu, maandiko yanaonyesha kitu cha ajabu, yanaonyesha kwamba kwa tendo la Ibrahimu kutoa ile fungu la kumi kwa Melkizedeki, kwamba hata Lawi ambaye ni mtukuu, kitukuu cha Ibrahimu, na chenyewe kimeshiriki kutoa hilo fungu la kumi kwa Melkizedeki. Yaani kama babu yako alitoa fungu la kumi au alitoa sadaka kwa miungu, basi hata kitukuu chako cha nne kimeshiriki lile tendo, japokuwa hakikuwepo. Maandiko yanasema
kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana na Ibrahim, alipokutana na kwamba kumbe Lawi alikuwa ndani ya viuno vya Ibrahim wakati Ibrahim anatoa sadaka kwa huyu Melkizedeki. Alikuwa ndani ya viuno vya Ibrahim, not point hapo, alikuwa ndani ya viuno vya Ibrahim, kwamba kumbe wakati Ibrahim anafanya jambo la kutoa sadaka kwa Mungu wake, tayari kwa jambo lile limemuhusisha hata kitu kuu cha nne. Unajua mtoto wa Ibrahimu ni Isaka, mtoto wa Isaka ni Yakobo, mtoto wa Yakobo anaitwa Lawi. Maduka sema hata Lawi na yeye ameshiriki. Kimsingi mjukuu wa Ibrahimu anaitwa Yakobo, lakini kitu kuu cha Ibrahimu kinaitwa Lawi, na chenyewe kinaonekana kimeshiriki. Maana yake ni kwamba kama babu yangu, mzaa babu yangu alifanya jambo ambalo limemletea laana, manaka hata sisi vitukuu tumeshiriki ile laana. Kuna laana ambayo inatembea ndani ya damu, kama tulivyosoma Mombolezo ile sura ya 5 na mstari wa 7, kwamba la baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi tumechukua maovu yao, kwamba kuna maovu yatokanayo na laana iliyotendwa na baba zetu. Kuna vitu ambavyo vinasafiri ndani ya damu vinavyotokana na laana za mababa, laana za mababu natembea kwa maisha ya watu. Kuna watu leo ambao wanaishi kwenye laana ya kumwaga damu na kufa vivyo vya kumwaga damu, kwa sababu ya vitu ambavyo vilifanywa nyuma na mababu zetu ya kumwaga damu za watu. Kumbuka maandiko yanasema amwagae damu ya mtu, damu yake itamwagwa na mtu pia. Lakini ziko laana ambazo ziliwahi kutendwa na wazazi wetu kwa nyuma. Laana zimekula familia, laana zimekula watoto, laana zimekula uzao, laana itafuatilia mpaka uzao. Tumeangalia kwa mfano wa Amen. Kwa hiyo kuna laana ambazo zinasafiri kwenye mazingira hayo, laana ambayo inatembea inafuata damu. Na baraka pia ni hivyo hivyo, pia kuna baraka ambazo zinatembea zinafuata damu, zinatembea zinakwenda kwa mtoto huyu na kwa mtoto huyu na kwa mtoto huyu. Lakini pia kwa haraka, kwa sababu ya muda, tena tuangalie mbele, ni laana za kichawi. Tuangalie laana za kichawi ambazo zinaweza kuyafanya maisha yako yakawa miserable, zinaweza zikaharibu maisha yako, zikakufanya usisonge mbele zaidi. Laana za kichawi zenyewe zinamfanya mtu asiweze kwenda mbele zaidi. Ndugu yangu, kuna laana ambazo ni za kichawi kabisa. Kunakuwa na mtu ambaye anakuchukia, kunakuwa na mtu ambaye hakupendi, kunakuwa na mtu ambaye hapendi maendeleo yako, hapendi mafanikio yako, hapendi mambo yako yawe vizuri, anakwenda kukulani kichawi. Ziko laana za kichawi, mtu anatamka laana kichawi, na zile laana zinakuwa na uwezo mkubwa wa kuzuia usiende mbele kimafanikio. Zile laana zinakuzuia usiweze kufanikiwa, usiweze kwenda kule unakotakiwa kwenda. Zile laana zinazuia usiweze kufanya mipango yako, usiweze kutimiza malengo yako, usiweze kutimiza ndoto zako, usiweze kufanya yale ambayo unawaza kuyafanya, au usiweze kwenda kwenye baraka ambazo Mungu amekuahidi uende. Ziko laana za kichawi, na hizi ni mbaya, na hizi ni nyingi sana. Kwa laana hii tutakwenda kuiangalia kwa makini, laana ambazo ni za kichawi. Narudia tena, ziko laana za kichawi, laana za kichawi ambazo zina uwezo wa kumzuia mtu asiweze kufanikiwa, kumzuia mtu asiweze kwenda mbele. Yaani kama una mambo yako ambayo unawaza uyafanye, una mambo yako ambayo unapanga, mwaka unataka nifanye hivi, mwezi unataka nijenge, mwaka unataka nihakikishe neno langu linakwenda sawa, yaani umepanga malengo yako mazuri, ukilaaniwa kichawi, laana hii inaweza kuzuia usiende mbele. Tutaangalia jinsi ya kudhibiti laana hii. Hebu tuangalie mfano wa laana za kichawi. Kitabu cha Yoshua sura ya 13. Biblia takatifu, kitabu cha Yoshua sura ya 13. Yoshua sura ya 13 na mstari wa 22.
Angalia Yoshua 13 na mstari wa 22, Biblia inasema Balaam naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Balaam, tunamwona mtu anaitwa Balaam mwana wa Beori. Balaam huyu alikuwa mchawi. Balaam huyu alikuwa ni mchawi. Nasoma Yoshua 13:22. Yoshua 13:22. Balaam na huyo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine waliouawa. Unaona, huyu Balaam aliuawa na wana wa Israeli, walimuua kwa upanga kati ya watu wengine waliouawa, na huyu mchawi ilibidi wamuue. Biblia inasema usimwache mchawi kuishi. Iko sababu kwa nini Mungu aseme jambo zito kama hilo, kwamba mchawi hatakiwi kuishi. Kwa sababu wachawi wametamka laana kwa maisha ya watu wengi na kuwakwamisha watu wapende mbele. Kuna maneno ambayo watu wamealani kwa madhabahu za wachawi, wametamka kabisa asifanikiwe, asiolewe, asiende mbali. Wametamka kichawi, wakichanganya na uchawi, wanatamka maneno kulaani maisha ya watu, na yale mambo yamefika na yakawapata watu. Juzi juzi tunajifunza somo letu hapa, kuna mstari ambao David alisoma wa kitabu cha Samueli wa pili na ile sura ya pili na ule mstari wa pili, ule mstari Biblia inasema kwamba aliposema nami roho ikaniingia, kwamba kuna vitu ambavyo vinapotamkwa kuna roho inakuingia. Sasa vipindi vilikuwa vina laana ya kichawi. Laana ya kichawi ilikuwa inasimamiwa na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Balaam. Hii jamaa lilikuwa na kinywa cha kichawi, lilikuwa na kinywa, lilikuwa na mdomo wa kichawi, lilikuwa lina uwezo wa kutamka mambo, na yale mambo yakitamkwa yanahakikisha yanatimia. Ilikuwa ni laana mbaya. Ndio maana Mungu alisema Waisraeli wahakikishe wanamuua mtu huyu kwa upanga, maana kumbe wachawi wana uwezo wa kulani maisha ya mtu, wakayafanya maisha ya mtu yasiende mbele. Wewe unashangaa tu kwamba ngumu nakutana nao, unashangaa tu mbona mambo hayaendi, unashangaa mbona hauna wepesi, vitu haviendi kwa wepesi, kumbe kuna laana kichawi. Hebu tuangalie hili lichawi linaitwa Balaamu. Maandiko yanasema huyu Balaamu, yule mchawi mwana wa Beori, aliuawa na wana wa Israeli, walimuua kwa upanga kati yao wengine waliouawa. Hebu tuangalie mfano kitabu cha Hesabu, Hesabu sura 22 na ule mstari wa 5. Hesabu 22 mstari wa 5. Maandiko yanasema basi akatuma wajumbe kwa Balaamu. Huyu alikuwa ndio Balaki, mfalme wa Moabu. Mfalme wa Moabu aliitwa Balaki. Akaona wana wa Israeli wanakuja, wanataka kupita kwenye nchi yake, waende kwenye nchi ya ahadi. Akatuma wajumbe. Ndio story inaanzia pale Hesabu 22 mstari wa 5. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori, hata Pithori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Tunataka kuona mfalme Balaki, mfalme wa Moabu, anaogopa, anaona kuna watu ambao wana nguvu kuliko yeye, kuna watu ambao wametoka Misri, kuna watu ambao wametoka dhambini, kuna watu ambao wametoka utumani, kuna watu ambao wametoka kwenye mateso, wana nguvu kuliko yeye. Kumbe kinachomfanya adui ya kutani kichawi ni kwa sababu amethibitisha wewe una nguvu kuliko yeye, wewe unang'aa kuliko yeye, wewe una baraka kuliko yeye, wewe una upendeleo kuliko yeye, wewe una kibali kuliko yeye. Amegundua una nguvu kuliko yeye. Unajua watu wengi wanatembea kwenye wivu, wanakuchukia kwa sababu wamegundua una nguvu kuliko wao. Kuna watu ambao hawapendi, wanakusagia meno kwa sababu wamegundua una nguvu kuliko wao. Kuna watu ambao wamekwendea kwa waganga na kwa wachawi kwa sababu wamegundua una nguvu kuliko wao. Kuna watu wamegundua nyota yako ina nguvu kuliko nyota zao. Nami leo ninaamuru kila mabaya waliopanga juu yako, Bwana atageuza kuwa baraka. Kila laana wanaotengeneza juu yako, Bwana atageuza kuwa baraka. Kila michoro wanaotengenezea, Bwana atageuza kuwa baraka.
baraka, laana zao walizolaani wachawi Bwana akazigeuza, laana zao walizolaani balamu Bwana akazigeuza zikawa ni baraka. Unaona, adui anapogundua una nguvu kuliko yeye, chuki inaingia. Tunaanza kuona mfalme wa Moabu aitwaye Balaki alipogundua kuna watu wana nguvu kuliko yeye, akatuma wajumbe waende kumuita huyo mchawi, mchawi aliyekuwa na kinywa cha kichawi, mchawi ambaye alikuwa ni mtaalamu wa kulaani kichawi na kilaani kichawi, watu walikuwa wafanikiwi. Ghafla unashangaa kuna watu wamelaaniwa kichawi, haijalishi unakaa nchi gani, lakini inawezekana Tanzania kuna watu wametamka laana juu ya maisha yako. Wewe kule uliko unaona mambo hayaendi sawa, wewe kule uliko unaona hukumu, wewe kule uliko unaona biashara haziendi, unaona kazi hakuna, unaona ajira hakuna, pesa zikai, ni kwa sababu kuna laana za kichawi zimetumwa kukukwamisha usiende mbele. Kuna laana za kichawi zimetumwa kukuzuia usiende mbali. Kuna laana za kichawi zimetamkwa kwenye madhabahu za kichawi kukukwamisha wewe, kukwamisha watoto wako, kukwamisha ndoa yako isiwepo, kukwamisha mahusiano yako yasiendelee, kukwamisha watoto wako wasifanikiwe. Lakini leo kama Bwana ishivyo, natengua laana za kichawi leo, nageuza kila laana zao zigeuke baraka juu yako, na badilisha laana zao, na vunja madhabahu walizojenga kwa ajili ya kukulani, na vunja uovu wote waliokusudia kinywa cha kichawi, na kivunja leo kwa jina la Yesu Kristo. Walipogundua kwamba kuna watu wanakuja kumkabili, kuna watu wameshawatia hofu tangu ulipopata kazi kwenye ofisi hiyo, kuna watu wamekuchukia, umewatia hofu, maana wamegundua wewe una kibali kuliko wao. Kuna watu wameshawatia hofu baada ya kugundua kwamba umepata cheo, umepata nafasi kazini. Leo ninaamuru katika jina la Yesu, kila laana ambayo wanakwenda kuitamka kichawi haitafanikiwa juu yako, kwa maana imeandikwa umejengwa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitakushinda, kwa maana imeandikwa mabaya hayatapata wewe wala tauni haitakaribia hema yako, kwa maana imeandikwa usiogope kwa ajili ya hao, kwa maana mimi niko pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana wa majeshi. Bwana asema utawatafuta waliofanya vita na wewe au tutawaona tena. Bwana amesema wote waliokuonea hasira nitawalisha nyama yao wenyewe, anasema wote wakuoneao nitawalisha nyama yao wenyewe. Na tena imeandikwa Mungu amesema nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba, na huo moto kukuzingira pande zote, watapigana na wewe lakini watakushinda, kwa sababu Mungu anageuza laana zao zitakuwa baraka. Sababu kuanzia leo kila laana ambayo imetamka juu yako kwenye kinywa cha kichawi naigeuza baraka. Kila laana ambayo wameinena kukukwamisha usiendelee mbele, maneno ya kichawi, maanuizo ya kichawi yaliyotamkwa juu yako kutokea kwenye kinywa cha kichawi naigeuza kuwa baraka. Maneno yaliyotamkwa ili ukwame kwenye kazi, ili ukwame kwenye ndoa, ili ukwame kwa watoto, naigeuza kuwa baraka. Natengua laana zao, natengua laana za kichawi juu ya maisha yako, na juu ya nyumba yako, na juu ya watoto wako, na juu ya kazi yako, katika jina la Yesu Kristo. Leo tunavunja kila laana za kichawi, hazina mamlaka juu yako, hazina mamlaka juu yako kwa jina la Yesu. Unaona, kumbe ni Balaamu ili mwana wa Beori lilikuwa ni lichawi. Mfalme wawa akaona kwamba kuna watu wana nguvu kuliko yeye, akaogopa, akatetemeka, ikabidi amwite mchawi. Anamwita mchawi kwa ajili ya nini? Anamwita mchawi kwa ajili ya kuja kutamka laana ya kichawi ili kukwamisha wana wa Israeli wasiende mbele. Tunajifunza jambo, kumbe wachawi wanaweza kutamka laana na laana ile ikamkwamisha mtu asiende mbele. Unaona, kwa mfano kitabu cha Hesabu sura ya 22 ukisoma pale mstari wa 6, Hesabu 22 numbers 22 verse 6, Hesabu 22:6 anasema basi njoo wewe. Unaona, Balaki anamuita Balaamu, anamwambia Balaamu huyu mchawi, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, unilaanie watu hawa,
analita lichawi lije limlaania watu hawa, anamwambia nakusii njoo nilaanie watu hawa maana wana nguvu kunishinda mimi. Amegundua wana nguvu kuliko yeye, anamuita mchawi aje amlaani. Ndugu yangu, wewe ni threat kwa mtu fulani, wewe ni threat, wewe ni tishio kwa watu fulani. Na ndio maana kwa sababu wamegundua wewe ni tishio, wamegundua umesoma kuliko wao, wamegundua unapendwa kuliko wao, wamegundua una kibali kuliko wao, wamegundua wewe ni mtu ambaye Mungu anakubariki kuliko wao. Wameamua kumita mchawi akulani. Wameenda mahali fulani kuyalani maisha yako, wameenda kwa mganga kienyeji kuyalani, wakati hata hujui kinachoendelea. Wakati mwingine unaona tu matukio, mambo hayaendi unavyopanga, mambo yako unaona hayaendi, unapopanga mipango yako unaona haiendi. Kumbe kuna mtu mahali amemwita mchawi ayalani maisha yako. Leo nafunja laana zao katika jina la Yesu. Hebu tusome yote vizuri, Hesabu 22 mstari wa 6. Maandiko yanasema, Balaki anamwambia Balaamu, basi njoo na kusii unilaanie watu hawa maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza tupate kuwapinga niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Mfalme wa Moabu, huyu mfalme Balaki alikuwa anajua huyu mfalme Balaamu akilaani mtu kweli alikuwa analaaniwa. Huyu mchawi anajua kwamba akilaani mtu alikuwa analaaniwa. Naomba nikufungue fahamu kidogo, mtu wa Mungu, kuna watu ambao hawajui kinachoendelea kwenye maisha yao. Kuna watu ambao wamesikia huko Marekani, huko Uingereza, huko Jamaica, wamesikia unaishi mji fulani Mexico, unaishi mahali fulani popote duniani, wameingiwa na chuki na wivu, wamejua moja kwa moja wamekuwa na fedha, kwa hiyo wamekulani, wamekwenda kwenye madhabahu za Tanzania au madhabahu za South Africa au madhabahu za mahali popote kuyalaani maisha yako. Wamekwenda kutamka laana, lengo lao kutamka laana ili usiweze kumiliki unachokimiliki, ili usiweze kufanikiwa, wakukwamishe. Mtu anakwenda kwa mganga kienyeji, anabeba kama ni kafara ya ng'ombe au anabeba fedha za kumpelekea mganga kienyeji. Mganga kienyeji ananunua kuku na mbuzi, halafu anamwaga ile damu, halafu anafanya uchawi wake, halafu anatamka laana kupitia jina lako, wanatamka laana kupitia familia yenu, wanatamka laana kupitia watoto wako. Kuna familia zimelaaniwa kichawi, kuna watoto wamelaaniwa kichawi, kuna mtu mmoja mmoja amelaaniwa kichawi, na ndio sababu unaona mambo yaendi, ndio sababu unapata mchumba lakini hawakai, unapata mume lakini hamna mawasiliano mazuri, hakuna ndoa pale, wanashangaa haupati kazi, wanashangaa walipoweza kujenga, wewe mwenyewe unashangaa mapicha yaendi vizuri. Kumbe kuna mtu ambaye amegundua unamzidi, amekwenda kuyalaani maisha yako. Nitamwomba Mungu akufungue fahamu zako. Nitamwomba Mungu afungue akili yako. Nitamwomba Mungu leo akufunulie uweze kujua. Uweze kujua kwamba kwa nini unapitia unayopitia. Kuna watu wanaishi kwenye laana. Na laana hii ni laana mbaya sana. Laana ya kichawi ni mbaya kwa sababu inatendwa kwa siri. Inafanywa na mtu ambaye anajua wewe ni mbaya. Anakulaani, ni Mungu tu anayeona. Unaona? Anamwambia wewe mchawi umlaanie na laaniwa. Ukiangalia pia kitabu cha Hesabu, Hesabu 22:11, anasema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo nilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Anaita mchawi aje mlaani. Ukisoma pia mbele pale msala 12, Hesabu 22:12, Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Nami katika jina la Yesu
natangaza kuanzia leo laana yao haina uwezo juu yako, maana leo ninatamka baraka juu yako. Kumepachiwa na baraka ya Mungu, laana haishiki, laana inakosa nguvu, laana za kichawi zinakosa uwezo wa kuyakamata maisha yako. Nami natamka baraka juu ya nyumba yako, natamka baraka juu ya watoto wako, natamka baraka juu yako, natamka baraka juu ya kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Unaona, kwa sababu Mungu alikuwa amebariki wana wa Israeli, lile neno lilikuwa limesimama kuzuia kila laana ambayo ingeweza kutamkwa juu yako. Ndugu yangu, unaposikiliza neno la Mungu kama hivi, kuna laana nyingi zinatamkwa na watu, wengine wamekwambia waziwazi, utaona, yani unazuia bila hata wewe kujua. Unaona, Balaamu hili linamwambia Balaki, linamwambia ule mstari wa 18, nasoma kitabu cha Hesabu 22 mstari wa 18, hili ni chawi linamwambia Balaki. Balaamu akamjibu akamwambia watumishi wa Balaki, anasema kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka uwaneme na Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Kwamba kama Mungu alitamka baraka kwa wana wa Israeli, maana yake mchawi hawezi kuvuka huo mpaka, hawezi kutamka laana. Kumbe unapojifunza maarifa, unapojifunza neno la Mungu, unapobarikiwa kupitia neno la Mungu, kuna laana ambazo haziwezi kukupata, haziwezi kuvuka mpaka wa neno la Mungu. Maana kuna laana unazizuia, hazina uwezo juu ya maisha yako, hazina uwezo juu yako. Na ndio maana kitabu cha Nehemia, ukisoma Nehemia sura 13 na mstari wa 2, Nehemia 13 na mstari wa 2, Biblia inasema kwa sababu hawakuwalaki, hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani. Wakamwajiri Balaamu juu yao awalaani wana wa Israeli, lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Wow. Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Nani, kwa jina la Yesu, nageuza kila laana wanaotamka juu yako igeuke baraka. Kila laana ambayo wameipanga juu ya nyumba yako, kila laana ambayo wameipanga juu ya watoto wako, kila laana ambayo wametamka kichawi juu ya nyumba yako, Mungu aigeuze iwe baraka. Walitegemea utakufa, wakuone unaishi, unasimulia matendo makuu ya Bwana. Pale ambapo walisema hautaolewa, waone unawakaribisha kwenye harusi yako. Pale ambapo walisema hautazaa, waone Mungu amekubariki watoto sana. Pale waliposema utakuwa mgonjwa, wamelana kichawi, Mungu ageuze iwe afya njema juu yako. Naachia baraka za Mungu, naachia ushindi wa Mungu, nageuza mabaya yao, laana zao za kichawi, ziwe baraka juu ya nyumba yako, ziwe baraka juu ya watoto wako, ziwe baraka juu ya uzao wako, ziwe ni baraka juu ya watoto wako, juu ya familia yako, juu ya biashara yako. Kila laana ya kichawi, nasema kila laana ya kichawi inayotamkwa juu yako haitafanikiwa. Mungu akazigeuza laana za Balaamu kuwa baraka, Mungu akazigeuza laana za adui wako Mungu ziwe baraka. Nami leo kwa jina la Yesu, waliolaani familia yako kichawi, waliolaani watoto wako kichawi, waliolaani kazi yako kichawi, waliolaani afya yako kichawi, leo katika jina la Yesu ninamwomba Mungu ageuze laana zao ziwe baraka juu yako. Namwomba Mungu ageuze maneno yao yawe baraka. Ninaamuru kuanzia leo mpaka kwa neno la Bwana, ukageuze laana za kichawi zote zilizotamkwa juu ya nyumba yako, laana za kichawi zote zilizotamkwa juu ya watoto wako, laana za kichawi zote ambazo zimetamkwa juu ya kazi ya mikono yako, zingeuka mpaka mfalme Balaki wa Moabu akakasirika, akamwambia nimekuita walaani adui zangu, lakini nashangaa unawabariki kweli kweli. Nami nakutabiria katika jina la Yesu, kila mtu anapozidi kulaani akasirika, akaona zidi kufanikiwa zaidi. Nageuza kuanzia leo
kila anapotia bidii kuona maisha yako yanalaniwa ndio aone kabisa maisha yako yanabarikiwa. Mungu ageuze laana zao, Mungu ageuze laana za kichawi, Mungu ageuze laana zao mbaya zigeuke baraka juu yako. Kila watakapolaani, watakaposema tutaona kama utafanikiwa, Mungu afungue milango juu yako. Kila watakaposema tutaona kama atajenga, Mungu afungue milango juu yako. Kila watakaposema tutaona kama atamaliza mwaka, Mungu azidi kufungua na kupa afya njema katika jina la Yesu. Na geuza laana za kichawi, na geuza matamko yao, na geuza manuizo yao. Hayana uweza juu yako, hayana nguvu juu yako. Na kivunja, na kifunga, na kiteketeza kila kinywa cha kichawi kilichotamka laana juu yako. Leo kitamalizike, leo kiteketee, leo kipomoke kwa jina la Yesu. Mwana Mungu ali hai, laana zao zigeuke baraka juu yako, laana zao zigeuke mafanikio juu yako, laana zao zigeuke furaha juu ya nyumba yako kwa jina la Yesu. Mwana Mungu ali hai, maandiko yanasema Mungu akazigeuza laana za Balaamu kuwa baraka. Nami natangaza juu yako leo, laana za Balaamu maisha yako zigeuke baraka, zigeuke baraka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuangalie pia laana nyingine kwa sababu ya muda wetu. Tuangalie laana hii ambayo ni laana ya Mungu, tuangalie laana ambayo inatokana na Mungu, tumeangalia laana inayosafiri kwenye damu, tumekwisha angalia laana ya eneo, tumeangalia laana za kichawi ambazo zimewapata watu wengi kwa kweli, na tuangalie laana ambayo inatembea kwenye siri, laana inayokula silini kwa maisha ya mtu, laana ambayo watu wengi pia hawaijui lakini inakula vibaya sana. Hii inaitwa laana ya Mungu. Laana ya Mungu, laana ya Mungu ni laana mbaya sana, kwa sababu Mungu akikulani manake hakuna mwanadamu wa kuvunja ile laana. Wanasema kuna Bible yuko wanasema when Jesus say yes nobody can say no. Kama Mungu atasema umelaniwa, manake hakuna mtu wa kutengua laana isipokuwa kuhitaji rehema za Mungu na kukiuka na kumomba Mungu neema na rehema zake ili aweze kutoka kwenye ndani ya laana ya Mungu. Laana ya Mungu inatokana na nini? Laana za Mungu, tutaangalia laana ambazo zinatokana na mambo mbalimbali ya Mungu. Laana ya Mungu ya kwanza inatokana na kutokuisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Laana za Mungu ziko mingi, lakini tazama na laana ya Mungu ambayo ni laana ya kutokusikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu. Laana ya kutokusikia sauti ya Bwana Mungu ni laana mbaya sana, ni laana mbaya sana, kwa sababu ni laana ya kutokusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Hii laana ni mbaya. Laana hii ilikuwa inawapata watu pale ambapo walikuwa wanaacha kutii maagizo ya Mungu. Mungu alikuwa anawapiga kwa laana, watu wengine alikuwa paka anawapa adhabu anapambana nao. Manake ni Mungu anapambana na mtu mmoja kwa mmoja. Ilikuwa laana mbaya sana, na mpaka leo laana hii imeendelea kushikilia maisha ya watu kwa sababu ya watu kutokutii na kutokusikiliza sauti ya Bwana Mungu. Kutokusikiliza sauti ya Bwana Mungu kumesababisha laana kuanzia historia ya Biblia mpaka nyakati zetu za leo, mpaka nyakati zetu za leo. Laana hii nataka uwe nayo makini sana na ujue jinsi ya kushughulikia. Naomba ujue laana hii na ujue jinsi ya kushughulikia, kwa sababu ni laana inayoambatana na kutokutii au kutokusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Na laana hii ikiwa juu ya mtu, inahitaji neema ya Mungu ya ajabu, inahitaji neema ya Mungu ya ajabu, inahitaji neema ya Mungu ya ajabu. Utaona mfalme Sauli, Mungu alimwagiza kupitia mtumishi wake Samueli kwenda kuamaliza Wamaleki wote. Utaona mfalme Sauli alipoenda kule alimwacha mfalme wa Wamaleki akiwa hai.
alimwacha mfalme wa Amaleki akiwa hai. Alipomwacha akiwa hai, maandiko yanasema Mungu akamwambia, kwa kuwa umeikataa kutii sauti yangu, basi na mimi nimekukataa usiwe mfalme juu ya watu wangu wa Israeli. Hiyo ilikuwa ni laana ya Mungu ya huyu mtu, ni kiongozi wa nchi lakini anakataliwa na Mungu kwa sababu ya kutokutii maagizo na kutokutii sauti ya Bwana Mungu wake. Kutokutii sauti ya Bwana Mungu wake, kwamba kuna laana ya kwanza pale mtu anapoacha kutii maagizo. Kuacha kutii sauti ya Mungu kunaleta laana. Ukisoma Waefeso sura ya pili na mstari wa pili, Waefeso 2:2 nasema, nani mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yeye atendaye kazi katika wana wa uasi. Unaona, anasema tulikuwa ni wana wa uasi, anasema tukawa ni watoto wa hasira, tukawa ni watoto wa laana kwa sababu ya kuacha kutii sauti ya Mungu, kwa sababu ya kuingiza uasi. Ilikuwa ni jambo ambalo ni baya sana, hasa kwa sababu ya kuacha maagizo ya Mungu. Ni vizuri ujue ni maagizo gani, maagizo ambayo Mungu ameyaagiza unayaacha, na unapoacha maagizo yale unaingia kwenye laana kubwa. Kwanza niongelee laana kubwa ambazo watu wanaziishi na wala hawazijali. Unajua kuna laana za Mungu ambazo watu wanaishi na wala hawajali kuzishughulikia, wala hawajali kuziondoa. Ni mbaya sana, unaishi kwenye laana na wala haujali kushughulikia hiyo laana ili Mungu aweze kusaidia iweze kuondoka juu ya maisha yako, ili Mungu aweze kukusaidia. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26 na mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati 26 na mstari wa 13. Ilikuwepo laana ya Mungu kubwa ya watu kuvichezea au kuvitumia vitu ambavyo ni takatifu vya Mungu, vitu ambavyo ni wakfu kwa ajili ya Mungu, vitu ambavyo hawakuruhusiwa wanadamu kuvitumia isipokuwa watu maalum, makuhani waliokuwa wamewekwa na Mungu. Kulikuwa kuna laana kubwa pale watu walipoweza kuchezea vitu vitakatifu vya Mungu. Kuna laana iliwafata, ilikuwa laana ya kifo, ilikuwa ni laana mbaya sana ya mauti. Lakini leo unajiuliza, je, wewe unaweza kuchezea vitakatifu gani vya Mungu? Unawezaje kuchezea vitakatifu vya Mungu? Kuna vitu vinaitwa vitakatifu vya Mungu vya aina tatu. Naomba msikilizaji wangu unisikize kwa makini. Vitu ambavyo ni vitakatifu vya Mungu vya aina tatu. Vitakatifu vya Mungu au ni vitu ambavyo ni wakfu kwa ajili ya Mungu. Vitu ambavyo vimetengwa maalum kwa matumizi ya Mungu tu. Vitu vya aina tatu. Cha kwanza, vitu cha kwanza ni watumishi wa Mungu au makuhani. Watumishi wa Mungu au makuhani ni vyombo maalum vya Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu tu. Ukiona makuhani au wachungaji au maaskofu, hawa watu ni vyombo vitakatifu vya Mungu. Yaani vinaitwa ni vyombo vitakatifu vya Mungu ambao wametengwa kimaalum kwa ajili ya kazi ya Mungu tu. Ukisoma historia ya Walawi kwa Biblia, wana Walawi au Walawi, watu wanasema hawakuwa na shamba wala hawakuwa na sehemu ya kurithi katika ile nchi ambayo Mungu alikuwa amemwahidi Musa, lakini Mungu ndiye aliyekuwa urithi wao, Mungu ndiye fungu lao. Kwa hiyo matumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, mitume, manabii,
Walimu, hawa ni vyombo vitakatifu vya Mungu. Mtu akiwasema vibaya, mtu akiwanena mabaya, alikuwa anakaribisha laana kwa maisha yake. Ndio maana utaona na mtu mmoja anaitwa Haruni pamoja na dada yake mtu wa Mungu anaitwa Musa. Haruni pamoja na Miriam dada yake Musa waliwahi kumnenea mabaya ya Musa mtumishi wa Mungu, na Mungu akampiga laana, akawapiga laana ya ukoma, kwa sababu vile ni vyombo vitakatifu vya Mungu. Mtu anapovichezea vile, kuna kuwa na laana ya Mungu ya moja kwa moja, hata kama mhusika hayupo, hata kama mhusika hajakuelewa, hata kama hajakusikia. Lakini sio vizuri kuwasema vibaya watumishi wa Mungu, kwa sababu yuko aliyewaajiri, yuko aliyewapa hiyo kazi, yuko aliyewaita kwenye kazi hiyo, wanawajibika kwake, wala sio kwa mtu kuwasema vibaya. Kwa hiyo vizuri tujifunze eneo la kwanza, laana ya kuvichezea vitakatifu vya Mungu. Vitakatifu vya Mungu na mamoja na makuhani au watumishi wa Mungu wote. Jifunze kuepuka kuwasema vibaya watumishi wa Mungu hata kama wametenda dhambi. Maandiko yanasema wenye mamlaka hawatishi kwa sababu ya matendo mema tu, hata kwa sababu ya mabaya. Je, usimwogope mwenye mamlaka kwa sababu ya matendo yake mabaya? Maandiko yanasema kwamba ni nani usimheshimu mwenye mamlaka, maana usipotii mamlaka au mheshimu aliyemweka. Kwa hiyo ni vizuri kuepuka laana ya kusema vibaya watumishi wa Mungu, maana kuna laana inaingia kwa mtu japokuwa mtumishi wa Mungu hajakusikia wala hayuko na wewe, lakini moja kwa moja kuvichezea vyombo vya Mungu ilikuwa inaleta laana. Vyombo cha pili cha Mungu vitakatifu vilikuwa ni vyombo vya kanisa, vyombo vinavyokaa ndani ya hekalu la Bwana. Kuna vyombo vya nyumbani mwa Mungu, kwa mfano vitu vinavyokaa kanisani, viti, vinanda, microphone, vitu mbalimbali vya nyumbani mwa Bwana, kuvichezea vilikuwa vinaleta laana. Utamwona mfalme mmoja anaitwa mfalme Belshaza, baada ya kuwa amelewa akaita vyombo vya hekalu la Mungu, vyombo vya kunywa meza ya Bwana, akaviwekea pombe, akawa nakunywa analewea pombe na masuhulia wake, akaona mkono maandika kwenye ukuta mene mene tekeli na belesi. Maana yake Mungu akamwona, laana ikampata mfalme Belshaza kwa sababu alikuwa anachezea vile vyombo vitakatifu vya Mungu. Ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo kuchezea vyombo vya kanisani ilikuwa ni shida sana. Laana ya tatu, vyombo vitakatifu vya Mungu ilikuwa ni sadaka ambayo Mungu alikuwa ameiamuru kama sadaka takatifu kwake. Sadaka ambayo Mungu alikuwa ameagiza kwamba hii itakuwa ni takatifu kwa Bwana. Hii itakuwa ni wakfu ya Mungu. Hii itakuwa ni kitu kitakatifu cha Mungu. Watu walipokuwa wanaichezea ile sadaka, watu walipokuwa wanaitumia ile sadaka, watu walipokuwa wanaipangia mipango ile sadaka ambayo ilikuwa imetengwa na Mungu kama chombo chake takatifu, waliingia kwenye laana ya kifo na laana zingine mbalimbali. Ndio maana wana wa Israeli Mungu alikuwa amewaonya na kuwatahadharisha kwamba kila mahali ambapo Mungu alikuwa amewabariki, walitakiwa kabla hawajafanya chochote waviondoe vitakatifu vya Mungu kutoka kwenye vile ambavyo Mungu alikuwa amewabariki. Utaona kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26 na mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati 26 na mstari wa 13. Biblia inasema, nawe sema mbele ya Bwana Mungu wako, vitu vilivyo vitakatifu nimeviondoa katika nyumba yangu, nami nimewapa Walawi na mgeni na yatima na mchane kwa mfano wa maagizo yako ulionihusia yote. Sikukosa maagizo yako yote wala sikuyasahau. Unaona, anamwambia mtu ukishapata vitakatifu vya Mungu unatakiwa useme mbele za Bwana kwamba ninaviondoa vitakatifu vyako kutoka katika nyumba yangu, naviondoa. Manake anavitenga, anaviamisha. Utasoma pia Yoshua sura ya 6 na mstari wa 19. Maandiko yanasema, lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Kuchezea vitakatifu vya Bwana
kulileta laana kwa mfalme Belshaza, akaandikiwa mene mene tekeli na peles, maana alikuwa anachezea vitakatifu vya Bwana. Utaangalia pia wafalme wa pili, wafalme wa pili ile sura ya 12 na ule mstari wa 4. Wafalme wa pili sura ya 12 na mstari wa 4. Maandiko yanasema Yoash akawaambia makuhani, fedha yote ya vitu vitakatifu iliyoletwa nyumbani mwa Bwana, fedha ya matumizi, fedha ya watu kadri walivyoandikiwa kila mtu, na fedha yote iliyoletwa kama mtu yote au ndani mwa mwake, kuileta nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo tutajifunza namna gani ambavyo watu wameingia kwenye laana ya kuchezea vitakatifu vya Mungu. Watu wameingia kwenye laana ya kuchezea vitakatifu vya Mungu. Laana ya kuchezea. Laana ya kuchezea vitakatifu vya Mungu. Hii laana ilikuwa mbaya sana. Na laana yake ilikuwa ni namna ya ajabu. Mungu alipambana na watu vile. Utaangalia pia kitabu cha Ezekiel 44, Ezekiel 44:23. Bado anasema, nao atawafundisha watu wangu tofauti iliyopo kati ya vitu vitakatifu na vitu vya siku zote, na kuwafundisha kupambanua kati ya yaliyo machafu na ya yaliyo masafi. Mungu anaagiza Lawi atawafundisha watu kutofautisha vitakatifu vya Mungu na vitu vya siku zote. Unaona, ndio maana watu leo wanaishi kwenye laana kwa sababu ya kutokujua. Utaona kwa mfano kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 5:23. Utaona huyu mfalme Belshaza akafanya ule upuzi wake. Maandiko yanasema bado umejiinua juu ya Bwana na mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea, nawe umeisifu miungu yako ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe, wasiona wala kusikia wala kujua neno lolote la Mungu yule ambaye pumzi yake iko mkononi mwake na njia zake zote ni zake, ukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha yule mkono kikaletwa kutoka mbele yake, na maandiko yakaandikwa mene tekeli na peles, kwa sababu alichezea vitakatifu vya Bwana. Hebu tuangalie sasa, watu waliingia kwenye laana ya kuchezea vitakatifu vya Bwana. Na leo hii, narudia, na leo hii kuna watu wanaendelea kwenye laana na Mungu, wanaishi kwenye laana ya Mungu bila kujua, kwa sababu bado anaendelea kuchezea vitakatifu vya Bwana. Kwa mfano, tumuone mtu mmoja anaitwa Akani. Ukimsoma mtu mmoja anaitwa Akani, Akani. Yoshua sura 22 mstari wa 20. Yoshua 22:20. Maandiko yanasema, je, huyo Akani mwana wa Zera hakukosa katika vile vitu vilivyowekwa wakfu, na hasira ikaangukia mkutano wake wa Israeli? Kisha mtu huyo hakuangamia peke yake katika uovu wake? Kuna mtu anaitwa Akani aliwahi kuangamia kwa kosa la kuchezea vitakatifu vya Bwana. Utaona mtu mwingine anaitwa Anania na Safira, wengi tumesoma habari zake, walichezea vitakatifu vya Bwana. Matendo ya Mitume sura ya 5:1. Maandiko yanasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe waliuza mali. Maandiko yanasema mstari wa 2, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Ile sehemu ya thamani yake ndio ilikuwa ni sehemu ambayo ni kitakatifu cha Bwana. Ngoja niongelee sehemu ya thamani ya mali yako ni nini. Katika vile ambavyo Mungu amekubariki kwa siku, kuna vitakatifu vya Mungu vimo ndani ya baraka ambayo Mungu amekubariki. Hiyo kitakatifu Mungu amesema kitengwe, ni maalum kwa ajili ya Bwana. Watu wengi mpaka leo wameendelea kuchezea vitakatifu vya Bwana, wameendelea kuvitumia. Kwa sababu Mungu amekubariki shilingi 10,000, shilingi 1,000 ni kitakatifu cha Bwana. Ile inaitwa kitakatifu, ni wakfu ya Mungu. Ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anataka wana wa Israeli wasimame, waseme mbele za Bwana.
kwamba mimi fulani leo nimeviondoa vitakatifu vyako katika vile vyombo vyako vilivyonibariki, nimeviondoa vitakatifu vyako ila vileta tena hifadhi yako na kurudisha kwako. Ndio inaitwa zaka. Watu wakuwa nasikuwa vitakatifu ya Mungu wanaendelea kuvitumia mpaka leo. Kuna watu hawajali, wanatumia vitakatifu ya Mungu. Watu hawajali, wala hawaoni kuni dhambi, wala hawaoni ni laana kwa Mungu, wala hawaoni ni shida kubwa inayotembea kwa familia. Utaona watu walipofanya tabia hii, nitakuonesha kitu gani kiliwapata, tatizo gani lilikuja kutokea. Mpaka leo ni hatari. Narudia mtu wa Mungu, siongee tu kwa sababu ya mambo ya sadaka, naongea kwa sababu ya laana ambayo ni kubwa inayompata mtu kwa sababu ya kuchezea vitakatifu vya Mungu. Sadaka inapoitwa sadaka, manake ni kitu kimetengwa maalum kwa ajili ya Mungu. Kilikuwa lazima, ilikuwa ni agizo la Mungu, kila mwanadamu atenge kitakatifu cha Bwana, atenge katika vitu vyake, katika vyombo, katika mazao, katika mapato, katika fedha, atenge vitakatifu vya Bwana. Mpaka katika wanyama kulikuwa na mtu ambaye anakwenda anahesabu kama wanyama, anahesabu wanyama wake, labda ana ng'ombe 250, anahesabu ng'ombe 1, 2, 3, 4, 9, ile wa 10 anamtenga ni wa Bwana, anahesabu 1, 2, 3, 9, 10 ni cha Bwana, wanaweka vitakatifu vya Bwana pembeni. Mpaka leo hii sheria ya Mungu inaendelea na watu hawaijali sheria. Ukisoma maandiko matakatifu utaona Ananias na Safira walikufa kwa sababu walizuia kwa siri sehemu ya thamani, sehemu ya thamani. Maana yake walizuia kile kitakatifu cha Mungu. Maana yake ni kwamba, kwa mfano, unalipwa mshahara wako labda shilingi 5000, shilingi 50 inaitwa kitakatifu cha Mungu ndani ya 5000 yako. Yaani ndani ya 5000 yako kuna shilingi 50 ni kitakatifu cha Bwana. Watu wamekuwa wakifanya mchezo, mara leo wanatoa, mara kesho atoi, mara leo anakitoa, mara kesho atoi. Yaani Mungu amesema ni bora uwe baridi kuliko kuwa vuguvugu, maana ni sijaje kutapika. Ilikuwa ni sheria na ni amri ya Mungu mpaka leo. Ndio sababu utaona watu walipokuwa wanakula vitakatifu vya Mungu, walipokuwa wanazuia sehemu ya Mungu, wanazuia fungu la 10 la Mungu, maandiko yanasema Mungu alituma nzige, Mungu akatuma palale, akatuma madumadu, wakaenda wakala mashamba yao, wakaenda wakala mazao yao, wakaenda wakala kila walichokuwa nacho, akatuma. Ukisoma Yoeli sura ya 2 utaona Mungu akaliamuru jeshi likavamia mashamba yao, akaliamuru jeshi likavamia mazao yao, mapato yao, akaamuru jeshi likaenda likala uchumi wao, kwa sababu watu hawa walikuwa wanazuia kwa asili vitakatifu vya Bwana. Miaka ikaenda, watu hawa miaka yao ikaliwa. Ndio pale ukisoma kitabu cha Yoeli anasema nitakurudisha miaka yako iliyoliwa na farasi, iliyoliwa na mafado, iliyoliwa na tunutu, jeshi ambalo nimelituma kati yenu. Kumbe Mungu ndiye ambaye alituma hilo jeshi liende likale mazao, liende likale uchumi, liende likale afya, liende likale maendeleo yako, liende likale mimba zako. Akaliamuru jeshi la giza likaenda likala ajira zako, akalituma jeshi likaenda likala watoto wako, akalituma jeshi likaenda likala afya yako, kwa sababu ya kuzuia au kuchezea vitakatifu vya Bwana ambavyo Mungu alikubariki, watu wakavitumia na vitakatifu vya Bwana. Na kuonesha laana ambayo imejificha na watu waonge hawajali, laana ya kuchezea vitakatifu vya Mungu, yaani kuchezea sadaka. Unapotumia katika vile Mungu amekubariki, ukitumia vyote, maanake umetumia pamoja na vitakatifu vya Bwana, na vitakatifu vya Bwana umevitumia isivyokuwa kwa halali, kwa sababu wewe sio kwani. Kwa hiyo wewe hujaruhusiwa kuvitumia. Kwa hiyo unakuta Mungu amekubariki shilingi 500, amekubariki shilingi 10,000. Alipokubariki shilingi 10,000, unatenga kitakatifu cha Mungu, unakitenga kwa hofu. Na ukiwa unakitenga, unatamka kabisa, Bwana, nimeviondoa vitakatifu vyako na virudisha kwenye madhabahu yako. Na ndipo pale maandiko yanasema ukanijaribu uone kama sitafungua milango na madirisha mbinguni.
Watu walipambana na Mungu moja kwa moja pale walipochezea vitakatifu. Tumemsoma mtu anaitwa Akani. Akani akaiba vitakatifu vya Mungu, akaviiba, akaenda akavificha. Leo hii kuna maakani wengi, watu ambao wanaficha vitakatifu vya Bwana, watu ambao wanaficha, hawataki kumtolea Bwana sasa, hawataki kumtolea Bwana dhabihu. Mungu anasema, je, mwanadamu ataniibia mimi? Anasema, lakini ninyi mmeniibia mimi. Anasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, naam, taifa hili lote, maana mmeniibia mimi. Watu wakasema, tumekuibia jinsi gani? Akasema, mmeniibia zaka na dhabihu, mmeniibia, mmeniibia. Mungu anahoji, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Kwenye Malaki sura ya 3 na mstari wa 7 anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Kumbe ilikuwepo hatari ya watu walipofikia hatua ya kumwibia Mungu, wanatumia vitakatifu. Ndugu yangu, hii laana imekula uchumi wa mtu. Kama unabisha fanya mazoezi, wamebasha kutoa zaka, hata kutoa sadaka, alafu angalia maisha yako yanakwendaje. Ni laana mbaya. Zaka Mungu anasema kwa ajili yenu, nitakemea alai, nitakemea yuko anayekula afya, yuko anayekula akili zako, yuko anayekula watoto wako, yuko anayekula ndoa yako, yuko anayekula kazi yako, yuko alai. Mungu anasema ukivileta kwa uaminifu vitakatifu vyangu, nitamkemea alai. Lakini usipovitoa vitakatifu vya Mungu, Mungu alikuwa anaruhusu alai. Mungu alikuwa ameruhusu jeshi, alituma jeshi lake la nzige, jeshi la turutu na madumadu, wakaenda wakala vile vitakatifu, wakaenda wakala vitakatifu ambavyo, wakaenda wakala mazao ya mtu ambaye amekula vitakatifu vya Bwana. Na kusali mtu wa Mungu, ni vizuri kuwa makini kwenye mambo ya zaka na sadaka dhabihu. Vizuri kuwa makini. Sikushauri kwa sababu kuna mtu anataka hela yako, hapana. Na kushauri kama mtu wa Mungu, namna ya kutoka kuishi kwenye laana, laana mbaya, laana ya Mungu. Kwa sababu Mungu akikulaani, ni nani atakayeweza kutengua laana? Maana aliyekulaani ndiye aliyekupa pumzi, aliyekulaani ndiye aliyekupa nchi, aliyekulaani ndiye aliyekupa uhai. Ni vizuri ukaweka sawa na Mungu aliyekupa uhai. Tengua laana, vunja laana ya Mungu kwa kuepuka kuchezea vitakatifu vya Mungu. Manake kuna watu leo wanaishi kwenye menemene, wanaishi kwenye tekeli na pelezi. Kuna watu ambao wanaishi kwenye maoni ya Mungu, kwa sababu Mungu amewabariki, Mungu amekupa kazi, Mungu amekupa afya, Mungu amekupa watoto, Mungu amekupa mali, lakini bado umezuia vitakatifu vya Bwana, bado umekula vitakatifu vya Bwana, bado unaendelea kuchezea vitakatifu vya Bwana. Mungu anasema nikaliamuru jeshi la nzige, jeshi la palale, jeshi la madumadu, likaenda likala mazao yake. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Mungu atuepushe na laana hii, au zaka yako . Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini kutokuchezea vitakatifu vya Mungu. Nimetaja vitakatifu vya Mungu aina tatu, nimetaja vitakatifu vya Mungu vya aina tatu. Cha kwanza nimesema ni watumishi wa Mungu, cha pili ni vyombo vilivyomo ndani ya nyumba ya Bwana, na tatu ni sadaka zako. Fungu la 10 na sadaka ya kawaida au zaka yako na sadaka ya kawaida vinaitwa vitakatifu vya Bwana. Ukivitumia vile, ni sawa na Belshaza aliyevichukua vitakatifu vya Bwana akavitumia kwenye matumizi yake. Kadhalika na vitakatifu vya Mungu, ni vizuri kuviepuka na kuviogopa ili visije vikaleta laana juu ya nyumba yako na juu ya watoto wako. Na ndio maana Mungu anasema laana imeingia katika nyumba ya mwizi. Anasema hii ndio laana nitakayoituma kwenye nyumba ya mwizi, itaingia ndani ya nyumba yake, itang'oa makomeo, itang'oa maboriti na itakaa ndani ya nyumba. Kumbe unapokula vitakatifu vya Mungu, Mungu anatuma laana inakaa ndani ya nyumba. Inapokaa ndani ya nyumba, maana yake kila kitu kinaharibika ndani ya nyumba. Unashangaa mambo yote sawa, kwa sababu Mungu ametuma laana imekaa ndani ya nyumba, kwa sababu ya mtu ambaye amechezea vitakatifu.
Utamwona Akani alipochezea vitakatifu vya Bwana. Laana aliingia nyumbani kwake, akafa Akani na mke wake na watoto wake na mali zake na ng'ombe zake na watumwa wake, wakarundika chuguu kubwa kwa sababu ya laana ya kuchezea vitakatifu vya Bwana. Wana wa Israeli pamoja na Yoshua wakapigwa vitani kwa kamti Ai, mji mdogo kawapiga kwa sababu Akani alikuwa ameficha vitakatifu vya Bwana. Kuna hatari mtu wa Mungu unapoficha vitakatifu vya Bwana, kuna hatari mtu wa Mungu unapozuia kwa siri, unapozuia kwa siri, unapozuia kwa siri. Kuna watu wanasuia sio kwa siri, wengine kwa makusudi. Anajua umuhimu wa kutoa zaka, anajua maandiko. Mwingine azui kwa siri, anajua, lakini shetani anamwambia ukitoa fungu la kumi haikutoshi, ukitoa sadaka haitakutosha. Unajua, hata hivyo Mungu mwenyewe anajua na matatizo. Mungu haongozwi na hisia zako, Mungu haongozwi na utakavyo, Mungu anaongozwa na neno lake. Mungu aliyekupa uhai anaweza kukusimamia, anaweza kulinda, anaweza kukusaidia. Ni vizuri kuheshimu vitakatifu vya Bwana na ukaishi kwenye baraka na Mungu. Na kushauri kuanzia leo, hebu amka kutoka kwenye laana ya Mungu. Simama, epuka kuchezea ambavyo ni vitakatifu vya Bwana katika vile ambavyo Mungu amekubariki. Tenga, sema: Baba Mungu, nimeleta vitakatifu vyako katika vile ulivyonibariki, nimevitoa vitakatifu vyako, nimeviondoa na virudisha kwako. Mungu amesema ukanijaribu kwa jinsi hiyo uone kama sitafungua milango, ukanijaribu kwa jinsi hiyo uone kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kukumagieni baraka au la. Anasema kwa ajili yenu tatemea lai, lakini watu wasipofanya vile, anasema nitaita wakati wa joto uje juu ya kila kazi ya mikono yako. Maana yake nitaita ukame wa fedha, Mungu ataita ukame wa mapato, Mungu ataita ukame kwenye maisha ya mtu. Naomba tuombe. Sema: Baba Mungu wa mbinguni, nimesikia neno lako. Baba, neno lako limenigusa maisha yangu. Leo ninaomba unisamehe. Baba, leo ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, sitarudia tabia hii. Mungu, ninaomba ikiwa kuna laana yoyote nimejiletea kwenye maisha yangu, kama laana aliyojiletea Belshaza, kama laana aliyojiletea Anania na Safira, kama laana aliyojiletea Akani, Baba ninaomba leo nihurumie, ninaomba unisamehe Bwana. Nimechezea vitakatifu vyako, nimekula vilivyo wakfu kwako, nimechezea vitu vyako vitakatifu. Baba Mungu, ninaomba unisaidie. Baba Mungu, ninaomba unihurumie. Nimefanya kwa ujinga wangu, sikufanya kwa hekima. Wewe ndiye Mungu naye nibariki, wewe ndiye Mungu uliyenipa, wewe ndiye Mungu naweza kulipa na kuninyang'anya, maana wewe humbariki huyu na kumnyima huyu. Baba, naomba unisamehe, nimefanya jeuri mbele ya Roho wako Mtakatifu, nimechuta dhambi yangu hii. Baba, nahitaji rehema zako, nahitaji msamaha wako. Leo ondolea laana juu ya nyumba yangu, ondolea laana juu ya watoto, ondolea laana juu ya mipango yangu, ondoa na juu ya familia yangu, ondoa na juu ya mwili wangu, kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninaahidi kubadilika, leo ninaahidi Bwana kufuata maagizo yako. Nisaidie Bwana, niondole laana ya kutokutii maagizo yako. Baba nihurumie, leo ni mama kugeuka na kufuata wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba sasa kila laana za kichawi, kila laana za kibinadamu, laana za kurithi, nazivunja kwa maisha yangu. Hazina mamlaka, hazina uweza, hazina nguvu, na kataa kwa jina la Yesu. Ewaza kukataa laana za kichawi, kataa laana za kurithi, kataa kwa dakika moja, halafu na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, nasimama kinyume na kila laana iliyopata mtu huyu, laana za kurithi, laana za kichawi, laana za kudhaliwa nazo, nazivunja leo kwa jina la Yesu. Kila laana iliyopata maisha yake leo naibatilisha kwa damu ya mwanakondoo, nageuza laana zote za kichawi
uchawi, zile baraka, laana za makonjwa ziondoke, laana za maskini ziondoke, laana za madeni ziondoke, laana za kwenye ndoa kutokuolewa, kuharibu mimba, kuachwa, kukataliwa, kukosa kazi, vitumbo, mapepo, kuonewa na majini, kuonewa na wachawi, na punta. Kila laana iondoke juu yako, kila laana iondoke juu yako, naisamatisha kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao. Napungua maisha yako, natangaza leo, walipotamka laana ya magonjwa natamka afya njema, walipotamka laana ya mauti natamka uzima, walipotamka laana ya kutokufanikiwa naamuru ushindi kwa jina la Yesu. Natangaza baraka juu yako, na juu ya uzao wako, na juu ya watoto wako, na juu ya kila kazi ya mikono yako, kwa maana imeandikwa, mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi. Nami naamuru mema yaje juu yako, unapotii sauti ya Bwana Mungu wako, mema yaje juu ya uzao wako, unapotii sauti ya Bwana Mungu wako, mema yaje juu ya mapato yako, unapotii sauti ya Bwana Mungu wako. Natangaza kuanzia leo umebarikiwa, na amuru neno la Bwana likaweke mpaka kuzuia laana zao na manuizo yao. Na amuru kuanzia leo kila uchawi hauna mamlaka ya kuvuka mpaka wa neno la Bwana juu yako. Na ninaamuru kuanzia leo kila laana itakayokuwa juu yako, Bwana aigeuze iwe ni baraka kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, na uwe na ushindi, na uwe na afya njema, na uwe na siku njema, na uwe na mafanikio mema katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Mungu abariki sana. Mungu abariki watu wote kwa ushiriki baada hii nzuri. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, endelea kujifunza, endelea kutii sauti ya Mungu, endelea kufuata maagizo ya Mungu kama Mungu anavyosema kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa 15. Naomba soma Kumbukumbu la Torati ukiwa nyumbani, jifunze kusoma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea mpaka mstari wa 15 mpaka mwisho. Utaona baraka ya kutii maagizo ya Mungu na laana ya kutokutii maagizo ya Mungu. Na kuanzia leo nakwambia, Mungu amekuvusha, eneo lako limebarikiwa, watoto wako wamebarikiwa, na kila laana za kichawi Mungu amezigeuza baraka. Ninapoongea mimi, manake tayari ni mjumbe wa Bwana. Mungu amegeuza baraka kila laana mbaya kichawi, na uanze kuona siku ya ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Karibu David, na Mungu abariki watu wote. Amen. Amen. Hata amen, amen. Thanks sana Askofu. Watu Mungu natumaini mebarikiwa. Na asanteni kwa kuabudu nasi siku ya leo. Tunafunga kwa Zaburi ya 23 mstari wa 6. Mstari wa 6. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Amen. Basi neno la Mungu kupitia mtumishi wake likaingia kwenye maisha yenu, kwenye mioyo yenu, kende likafanye kazi na maisha yenu yabadilike. Askofu Frank, asante sana kwa ujumbe wetu, ujumbe huo wa Mungu, na nakutakia asubuhi njema. Asante sana, Mungu akubariki. Amen. Mungu akubariki pia, asanteni. Usiku mwema, kukutane tena na maombi ya asubuhi tena leo. Amen.